Karibu tumalize mwaka pamoja, lakini hata kama ni mgeni, mikono yako iko na uwezo wa kumwambia Bwana asante. Uko na hiyo capacity ya kumwambia Bwana asante. Mungu mkuu, Mungu muumbaji, muumba wa mbingu na nchi na bahari, aliyekuwepo, aliyepo sasa na atakaye kuwepo milele. Zaidi yake hakuna Mungu mwingine. Tumekuja hapa kukuinua Yesu. Tumekuja tukutukuze, maana ni wewe tu. Ni wewe tu. Na kama sio wewe hatungekuwepo. Just give him all the glory this morning. Worship the King of Kings. Worship him. Kwa maneno mawili tu. Hata kama hamchazoeana na Mungu kuzungumza, neno asante hautashindwa. Just tell him thank you Lord this morning. Baba, nakushukuru kwa niaba ya mkutano wote. Nakushukuru kwa sababu ya watu wako wote. Neema yako inatosha. Mkono wako unatosha. Asante kwa wote ambao wamefika na kwa wengi wanaokuja kwenye mkutano huu. Just worship him, the Almighty God. Yes. Wewe unatosha. Asante kwa ajili ya watu wote. Waimbaji wote njoo hapa mbele kwa haraka. Thank you, Lord. Amen. Thank you. Amen. Naomba kila mtu sasa inue mikono yake. Nishukuru Bwana kwa sababu ya kuanza mkutano. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa niaba ya mkutano mzima na kwa niaba ya wote wanaotutazama, nashukuru jina lako kwa sababu hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Tumetembea tangu Januari kwenye matatizo na shida, lakini pia hatutasahau kwamba kulikuwa na furaha iliyowekwa kwenye moyo wetu. Asante kwa ajili ya watu wote ambao wamekanyaga mahali hapa na mikutano yote ambayo inaendelea ya kukushukuru. Naomba Kristo kwamba leo kwenye mkutano huu uonekane. Waimbaji wetu wote watakaokuja, Bwana uonekane. Kila mtu atakayekanyaga mahali hapa kwa ajili ya kukuinua na kukusifu, na kila atakaye tutazama na hata kutusikiliza kwenye redio, Kristo uonekane kwenye maisha yao.
ili watu wote watakapoondoka kwenye mwaka wa 2022 waingie 2023 kwa nguvu mpya na kwa furaha, na wawe na furaha ya kutosha. Naomba Mungu kwamba kila neno la kinabii litakalotajwa mahali hapa likapokelewe, liwe mbegu itakayomea na kuzaa matunda. Tutakapokanyaga tena hapa mwaka wa 2023 Disemba, tutakuja kushukuru kwa yote ambayo umetutendea. Leo tupe nafasi nzuri, Roho Mtakatifu atuongoze, kila kitu kifanyike sawa sawa na mapenzi yako. Na kama yuko mtu atakanyaga hapa anahitaji uponyaji, ukamponye. Kama yuko mtu atakanyaga hapa anahitaji nguvu zako uonekane. Kila muujiza unaotakiwa leo ufanyike. Asante kwa ajili ya ibada na nyimbo ambazo tunakwenda kuimba. Tunaomba Kristo upokee sifa na utukufu. Ni katika jina la Yesu watu wote waseme amen. Mikono yako pigia Yesu makofi mazuri. Amen, amen, amen. Tunapongojea MC, naomba watu wote wajiandae kwa ajili ya ibada ili tuweze kumwabudu Mungu pamoja na wale ambao Bwana amewaleta mahali hapa. Amen, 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 amen. Waimbaji, I wish we could just begin by singing. I don't know how I made it, but one thing I know, Jehovah made it to happen. Kuna mtu hapa anajua amemalizaje mwaka? Ni wangapi mnaamini ni Mungu alifanya njia? Abaro kingo jago to itabale ngeta ta kiranya sa mbia mono. Zaburi 124, maiki yangu kuna mahali iliguswa vibaya. Zaburi 124, Biblia inasema kama si Mungu alikuwa upande wetu, wakati maadui waliinuka wangetumeza tukiwa hai. Ninajua kwamba kila mtu ambaye Mungu anamtetea hakuna maadui wanaomtafuta, lakini ningependa nikwambie mapema, hata 2023 hawatakuona kwa jina la Yesu. Hawatakuona kwa jina la Yesu. Haleluya! Sema nimefichwa ndani ya Yesu. Haleluya. Amen, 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 amen. Thank you very much. Wacha tuwarike waimbaji wetu ili waweze kutuongoza kwenye ibada. How many of you are ready to worship God na kumshukuru kwamba Jehovah did it? Amen. Haya, weka tu mikono yako tu juu namna hiyo, maana you've made it. Hallelujah. Nisaidie kucheza tu. Cheza tu pole pole. I made it through and I don't know how I did it. I made it through and I can't tell how I did it. But one thing I know, Jehovah took it over, and that is how I made it through. I made it through, hey, and I don't know how I did it. I made it through, and I can't tell how I did it. One thing I know, Jehovah took it over, and that is how I made it through. Hey, you made it through, and you don't know how you made it through. You can't tell how you did. One thing I know, Jehovah, and that is how. Cheza kwa furaha, maana you made it. Wapi kelele kwa Yesu. Hey. One thing we know, Jehovah took it over. Oh, oh. We made it through, and we don't know how we did it. We made it through, and we can't tell how we did it. But one thing we know, Jehovah took it over, and that is how we made it through. We made it through, and we don't know how we made it through. We can't tell how we did it. One thing I know,
through the fire, through the wilderness, and I can't tell how I did it. But one thing I know, Jehovah took it over, and the reason I made it through. I made it through the storm, through the fire, through the wilderness, and I can't tell how I did it. But one thing I know, Jehovah took it over, and the reason I made it through. I made it through. I made it through. Yeah, I don't know how I did it. I made it through, and I can't tell how I did it. But one thing I know, Jehovah took it over, and the reason I made it through. You made it through. You made it through. I don't know how you did. You made it through. You made it through. And you got I it. tell how you did. One thing you know, One thing I know, Jehovah, Jehovah took it over. and the result. That is how we made it through. You made it through. You made it through. Hey, hey. I don't know how you did. You made it through. You made it through. And you can I tell. can't tell how you did. One thing I know, One thing I know, Jehovah, Jehovah took it over. and the result. That is how we made it through. Haya chezea Yesu kwa furaha. Twende, twende. Wapi kelele, kelele. Shangilia Yesu kwa furaha. Oh. Eh. I made it through, and I don't know how I did it. I made it through, and I can't tell how I did it. But one thing I know, Jehovah took it over, and the reason I made it through. We made it through, and we don't know how we did it. We made it through, and we can't tell how we did it. But one thing I know, Jehovah took it over, and the reason we made it through. You made it through, and you don't know how you did it. You made it through, and you can't tell how you did it. But one thing I know, Jehovah took it over, and the reason you made it through. I made it through. I made it through. I don't know how I did. I made it through. I made it through. I can't tell. Can't tell how I did. One thing I know, One thing I know, Jehovah, Jehovah took it over. and that is all. That is how I made it through. And that is all. That is how I made it through. And that is all. That is how I made it through. And that is all. That is how I made it through. Weka mikono yako juu. Mikono yako juu. Juu. Eh. Wapi kelele kwa Yesu?
through. Hallelujah. If you made it through, inua mkono wako, mikono yako miwili, pigia Yesu makofi mazuri, vigeregele kwa Yesu, maana haijakuwa rahisi. Haijakuwa rahisi kuona siku ya leo. Haijakuwa rahisi kabisa. Hallelujah. Hallelujah. Inua tu mikono yako. Haijakuwa rahisi. Kumaliza mwaka haijakuwa rahisi. Kuona siku ya leo haijakuwa rahisi kabisa. Hallelujah. Nataka tumchezee Bwana. Tusaidie kuimba huo wimbo. Hallelujah. Cheza tu. Nisaidie tu kucheza tu. Mahali ulipocheza tu. Wapi vigelegele? Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika leo, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umetubeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umetubeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Ambia jirani, haijawa rahisi kufika leo, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika leo, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa. Ambia jirani yako, tafuta jirani, ni mkono wa Mungu umenibeba mimi. Haijawa rahisi kufika leo, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa kumaliza mwaka, ni mkono umenibeba. Haijawa kuona leo, ni mkono umenibeba. Umenibeba, umenibeba, mkono. Weka mikono. Umenibeba, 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 mkono. Umenibeba, umekubeba, umekubeba, mkono. Umetubeba, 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 ni mkono. Umetubeba. Haijawa rahisi kumaliza mwaka, haijawa rahisi kuona leo, haijawa rahisi kuona siku ya leo, ni mkono wa Mungu umetubeba. Ni mkono wa Mungu
umetubeba, ni mkono wa Mungu. Umenibeba, ni mkono wa Mungu. Haijawa rahisi, haijawa kufika hapa, ni mkono wa Mungu. Umenibeba, haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono. 1, 2, cheza, wapi kelele. Wapi kelele kwa Yesu. Cheza kwa furaha, maana mkono wa Mungu umekubeba. Mkono wa Mungu umetubeba. Tumeona mkono wake. Nisaidia tu kucheza namna hiyo tu. Asante, tumeona wema wako, tumeona fadhili zako Baba, twasema asante. Tumeona wema wako, tumeona fadhili zako Baba, twasema asante. Fadhili zako Baba, twasema asante. Tumeona wema wako, tumeona fadhili zako Baba, twasema asante. Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako Baba, twasema asante. Asante, wewe ni mwema, asante. Asante, twasema asante. Asante, wewe ni mwema, asante. Asante, twasema asante. Asante, wewe ni mwema, asante. Asante, twasema asante.
asante, wewe ni mwema, asante, asante, twasema asante, asante, wewe ni mwema, asante, asante, twasema asante, kwa neema yako Bwana, asante, wewe ni mwema, asante, asante, twasema asante, kwa ushindi wako Bwana, asante, wewe ni mwema, asante, asante, twasema asante. Haya, piga makofi ya juu, piga Yesu makofi mazuri, piga, piga, piga. Ni nani ametenda? Ni Yesu. Wapi kelele? Aha, ni Yesu. Yesu amenitende. Aha, ni Yesu. Yesu amenitende. Aha, ni Yesu. Yesu amenitende. Aha, ni nani? Yesu Baba amenitende. Aha, ni Yesu. Yesu amenitende. Aha, ni nani? Yesu amenitende. Ambia jirani yako ni Yesu. Yesu amenitende. Aha, ni Yesu. Yesu amenitende. Aha, ni nani? Yesu amenitende. Ni nani amekuponya? Yesu amenitende. Ni nani amekuinua? Yesu amenitende. Ni nani amekuinua? Yesu amenitende. Ni nani amekuokoa? Yesu amenitende. Weka mikono yako, ni Yesu. Yesu amenitende. Aha, ni Yesu. Yesu amenitende. Aha, ni Yesu. Yesu amenitende. Kwa yote ametenda. Yesu amenitende. Aha, ni Yesu. Yesu amenitende. Aha, ni Yesu. Yesu amenitende. Cheza tu, cheza tu, cheza, cheza tu. Everybody, let's go. Wapi kelele kwa Yesu? Ni nani ametenda leo? Ni Yesu ambaye ameponya wagonjwa. Ni Yesu ambaye ameinua wote. Ni Yesu. Cheza tu.
ametutendea. Ni Yesu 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 ametutendea. Ametupa nafasi nyingine. Tukiwa hapa waliokuwepo kwa neema ya Mungu, mtumishi wa Mungu alisimama akasema na Mungu ametupa mwaka mwingine. Na huu mwaka Mungu amekupatia. Nataka uinue mikono yako juu ya kichwa chako, uinue sauti yako, umpige vigeregere, maana ni mwaminifu. Jehova ni mwaminifu. Alisema ametenda na ametenda. Alisema atatupa mwaka mwingine. Wapi kelele ya shangwe na kwa Yesu? Hallelujah. Ametenda, atatenda. Ametenda. Ikiwa watu wawili watatu wape high five, mwambie Bwana ametenda. Ametenda, ametenda. Ametenda, ametenda. Ametenda. Wewe ngokia tegesi ndio Yesu akolile. Hallelujah. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana sisi tunamtukuza. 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 Tunamtukuza.
tunamtukuza. Tunamtukuza, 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 tunamtukuza. Praise him in African way. Lift him up in an African way. Buya Nyasaye, Buya Nyasaye, Buya Nyasaye, Buya Nyasaye. Sesenya, tata sesenya, sesenya, tata sesenya, abana bao.
Sesenya, tata sesenya, sesenya, tata sesenya abana bao. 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 Sesenya abana bao.
mikono juu. Vigeregere. Wapi vigeregere. Hey! Wapi shangwe na vigeregere. Waniwadhika Yesu. Waniwadhika Yesu, waniwadhicha Mongima, Waniwadhika Baba, waniwadhika Yesu, waniwadhicha Mongima, waniwadhika Baba, waniwadhicha Mongima, waniwadhika Yesu, waniwadhicha Mongima, waniwadhika Yesu, waniwadhicha Mongima, waniwadhi onengima, waniwadhi onengima, tunalukanga mbele na nyuma. Tunasema 2022 nyuma, 2023 kama. Tunasema shina nimechando magega msindoche. Magega. Praise him in Africa.
Inakuatia ngai wako, inakuatia tata. Inakuatia ngai wako, inakuatia tata. Yesu ni Mungu. Inua tu juu ya kichwa chako. Nataka upige yowe, shangwe na vigeregere. Ujue huko hapa kuinua jina la Yesu. Mungu ambaye amekupigania, Mungu ambaye amekutetea, Mungu ambaye amekuleta umbali huu. Inua sauti yako, wapi vigere? Gere kwa Yesu. Hallelujah. Tuko hapa in house. Leo tuko na the man of God Mbuvi hapo. My friend Marco tuko hapa. Tuko na Dan M. Dan M makofi kwake vizuri jamani. My sister Pastor ambao tuko tunamuita basi tulikuwa naye Sunday huko kwa TV. Hako hapa. Mpige makofi mazuri jamani. Tuko na somo mkubwa. Last time tulikuwa hapa. Naona mageza hapo. Naona hapo ndani ya nyumba, wapi makofi kwa? Naona Penzira Muraha shafika, wapi makofi? Naona mke wa Sami Baraka amefika, wapi makofi kwa? Najua hii kisasi wakati niliona tulikuwa tunaitana sweet, peremende, kangumu, mandazi, mayai. Ikacheka cheche. Tukamenya
Yesu. Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako Baba, nasema asante. Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako Baba, nasema asante. Nimeona wema wako, tumeona fadhili zako Baba, twasema asante. Asante, asante, wewe ni mwema. Asante, asante, twasema asante. Asante, wewe ni mwema. Asante, asante, twasema asante. asante, wewe ni mwema. Asante, asante. Inukia mikono yako tena. Asante, asante, nasema asante. Wapi makofi ya shukrani kwa Mungu? Kwa shukrani kwa Mungu ni mwema. Amen, amen. Ukiwa umesimama hivyo, ningependa kwa heshima kubwa, kwa neema hii kubwa Mungu ametuchalia na ametupatia, uinue mikono yako juu ya kichwa chako, tumshukuru Mungu kwa makofi tunapokaribisha baba yetu Pastor Peter Morwabe. Wapi makofi kwa Yesu? Haka chingu bibakaika, haka chingu bigenkyo. Biga tuma kofi mpaka fika. Chingo bi Yesu Yesu. Ay. Amen. Tafadhali muhakikishe na mitambo imebadilika aje. Fundi wa mitambo, kuna kitu hakiendi sawa sawa, lakini hakikisha pia mitambo yako ya ndani isiharibike. Cheki yako hiyo ya ndani iko sawa? Unasikia huo mtambo wa ndani uko sawa? Unaweza kukamata 2023? Halo? Na mbona sikusikii? Ni kama wewe uko bado 2021. Watu wa 2023 shout hallelujah. Hallelujah. Najua kwa mara ya kwanza tangu tuanze extravaganza, leo ndio mara ya kwanza waimbaji wote tuliowaalika, wahudumu wa injili wote wamefika wote yani. Jamani, ambia neighbor kama kuna kubarikiwa ni leo. Mwambie kama hauko tayari shauri yako. Mwambie ni leo. Hallelujah. Yule ambaye hachafika ni MC Omoiberania, lakini ameniambia anafika hapa saa 6:30. Hebu nione mikono ya watu wanaomwombea afike salama tena hata mapema. Hallelujah. Jamani, ni wataje tu tukiwa tumesimama. Tukiwa tumesimama kwa sababu nina furaha sana. Na uwe tayari. Ukiona neighbor atakuletea shida, utatoka karibu na yeye. Wewe ukae mahali kuna mtu anaonekana ana uhai. Hapo mahali umekaa huyo mtu ana uhai. Ana uhai. Ya tutajua kwa sauti. We measure by volume. Tutajua kwa sauti. Sasa pale mnapoona kwenye tent ya waimbaji wetu, tuko naye ambaye ni mtoto wetu hapa kanisani,
anaitwa Boni Amsala. Somebody shout right. Ametokea Nairobi this morning na amefika hapa. Amen. Na kwenye tent hiyo hiyo yuko pale mtoto wetu hapa kanisani, anaitwa Pastor Mary Kerubo. Shout. Kuna watu wengine yani hata msingepewa watoto. Halo? Wewe unaona hiyo kushangilia inatosha? Hebu angalia neighbor, muulize iko shida gani leo? Sioni kama ni wewe. Unakuanga better than today. Mwambie mpatie iPhone, mwambie improve. Mwambie improve. Ndio tunaanza improve. Kutoka Tanzania. Wapo wengi kutoka Mwanza. Yuko Esther kutoka Mwanza, makofi mazuri. Yuko Samuel Chacha kutoka Tarime, Tanzania. Yuko Samuel wa Bwana kutoka Tarime. Yuko Pastor Festus Mwaikwabe kutoka, na yuko Sara Mageza kutoka Dar es Salaam. Najua mcheza kwao pia utuzwa. Yaani ile style Douglas Otiso ameingia, you can't believe it. Na mimi nikiwa ninaandaa ilichokuwa jana, nilikuwa naruka juu nasema Otiso akikuja. Hapa Kisii wakati unatengeneza jukwaa unapima kwanza Otiso itakuwa namna gani? Amen. Hello. Amekuja in style, amekuja na watu wamevaa nguo zimefanana. Na hata kando yake kuna kijana wetu wa nyumbani anaitwa Sereti. Makofi mazuri kwake. Makofi yale yaambatanisha na ya Benzira Mora yuko hapa. Unganisha na Chai Menge pamoja na Sami Baraka. Uliza neighbor, uko na tumbo la kiroho la kutosha? Mwambie kama lako ni ndogo, anza kuondoka mapema. La tosha hilo la kwako hilo? La tosha. Unajua hata sijaanza kutaja wageni kutoka nje ya Afrika. Bado tuko tu Afrika. Yuko mgeni kutoka mbinguni anaitwa Yesu. Makofi kwa. Ayo ni ya Yesu. Ni kwa mkono wake tuko hapa. Haleluya. Sasa tutoke nje ya Afrika kidogo. Unaona huyu ana smile sana huyu. Huyu mahali ile kamera imewekwa anaitwa Dr. Mbufi. Alizaliwa Ukambani, alikuwa anaishi Nairobi, lakini asubuhi ya leo ametokea mbinguni. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Nimeona kuna mtu amefurahi kwamba Mungu amemlinda, na kuna mama mmoja pale nitamwangalia, nitamtafuta pole pole nimpatie 1000. Yaani ile style anashangilia Yesu. You feel. Kumbe hata mimi nashinda kina mama. Ambia mtu hapo chipe furaha na chipe raha. Halo. Mimi sikujua kwamba nyimbo zote tunatumia hapa kwenye ibada nini. Mke wangu alikuwa ananionyesha, kumbe simeibwa na Pastor Dan M. Yani sikujua. Angalia vile mnafanya na mnaimbanga mkilia machozi kanisani. Bila makofi mazuri. Hallelujah. Amen. Si chaona Deno Mpole
Lakini nataka niwaambie leo nimeona Solomon mkubwa. Hebu tune ya mfalme wa amani. Lakini mnaweza kucheza na vile hakuna wakongo hapa. Hebu nisikie vile mnaweza kutune hiyo kitu, mfalme wa amani. Watu wajue Solomon mkubwa. Solomon mkubwa aliniambia hawezi kuwa Solomon mdogo. Yeye kazi yake ni kuzaa visolomon vidogo vidogo. Visolomon vyote vijiandae hapa leo. Pole. Si niliwaambia hapa hakuwezekani. Lakini si yuko mwenyewe. Kwa nini tupeane photocopy na original iko around? Original. Wamechika kama kumbe. I wish ningejua kuimba jamani. Sioni mikono. Ati wakorabo saa ngapi? Hata yeye amesema saa hii. Basi hebu njoo korabo hiyo. Wewe ni mwema ye. Mfalme wa amani ye. Wewe ni mwema nilikuwa kijana sasa ni mzee. Sijawahi ona mwenye haki ameachwa mimi, wala watoto wake kuombaomba mikate barabarani. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake wanadamu. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake, si kama wanadamu. Akiongea Yesu ameongea. Wapi vigele gele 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 gele. Mfalme wa amani. Inua mikono tuone. Amen. Kwa kampuni ya CBS ambayo imefanya production ya nyimbo hizi, tunapatia udada collab mimi na yeye ya wimbo. Sijui utaturuhusu nabii. Bwana asifiwe sana. Situmpe collab, kama baba ataruhusu ni sawa, si ndivyo? Situimbe na yeye wimbo. Nakupa collab. Baba ataturuhusu, baba atatuombea. Tunangoja yote kutoka kwa baba. Amen. Amen. Makofi kwa Yesu. Sasa praise team wana uhuru wa kuketi kidogo ndio wamalize kilio. Sisi tuna furaha, wao wameanza hapa. Ama ni machozi ya anacheka akilia. Okay. Sasa mimi sina wasiwasi. Najua miaka ya nyuma kazi yangu ilikuwa ni kuwa MC peke yake. Kwa hiyo sina wasiwasi, nimeshikilia hapa kweli kweli. Wakati Sami Baraka
anapokuja kunisaidia. Sami, una bahati hata Otiso wako around. Kwa hiyo tukiendelea kusubiri Omoiberania, mimi nafikiri wewe na Otiso mnatosha kuendelesha hii maneno. Ama namna gani? Si ndio? Ndio watu wale wanatutazama pale nyumbani pia wabarikiwe, na mimi nikae nije kuleta ujumbe fulani ambao Bwana amenipatia kwa ajili ya Wakisii na taifa la Kenya. Haleluya. Kwa hiyo nasubiri Sami Baraka hapa. In the meantime, tutampatia ule dada ametoka Mwanza. Anaitwa Esther. Wamekuja na Pastor Festus. Ametokea Mwanza, abariki wa Kenya. Yuko wapi Esther? Ni kweli anakaa Msukuma. Karibu sana, karibu pande huu. Njoo hapa karibu tu. Utatusalimia, sijui kama wimbo wako tayari umefika. Ana hata support ya Pastor Festus, lakini Watanzania wanapenda kutembea mmoja mmoja. Na wale watu vile unawaona, hii ndio smile ya Kikenya. Usifikiri ati tumenuna. Wakenya wana smile hivyo. Si ni kweli? Ukiona meno ya Mkenya ni kilio. Kwa hiyo sisi, hiyo ndio smile yetu. Hebu smile Kikenya. Wape makofi vijana wetu hao, mnawajua dancers wetu kutoka Tanzania. Makofi mazuri. Amen. Hallelujah. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Yeye ndo ametufanya kuweko siku ya leo. Na yeye ndo ameitengeneza siku ya leo kwa kusudi lake. Tumrudishie sifa na utukufu. Hallelujah. Studio. Imani. Hallelujah. Studio twende. Katika kupita kwa Yesu huku na kule, alimkuta mgonjwa mmoja. Akamuuliza ya kwamba wataka kuwa mzima. Alimuuliza, wewe wataka kuwa mzima? Alimjibu ya kwamba, Bwana, sina mtu wa kuniweka milikani, malaika tibu wapo maji, Bwana wangu. Yesu alimuuliza, wataka kuwa mzima? Jitwike godoro lako na uende wewe. Jitwike godoro, enda baba yoyo. Godoro la magonjwa. Umasikini. Wewe ni mzima. Enda. Wewe ni mzima. Enda. Huyu mgonjwa alikabilikani Huyu mgonjwa alikabilikani muda mrefu. Pale malaika alipokuwa akishuka, akitibua maji, hana mtu wa kumweka bilikani. Mtu mwingine humtangulia. Ndizo sababu alizotoa huyu mgonjwa. Alisema, Bwana, sina mtu wa kuniweka bilikani. Sina mtu Bwana, sina mtu
kuniweka kwenye birika pale maji yanapoti. Yesu alimuuliza swali. Yesu alimuuliza swali. Je, wataka kuwa mzima wewe? Je, wataka kuwa mzima wewe? Bwana, sina mtu wa kuniweka birikani. Bwana, sina mtu wa kuniweka birikani. Yesu akauliza swali tena. Wataka kuwa mzima wewe? Yesu akauliza tena. Kamwambia ya kwamba jitwike godoro, kampa majibu mepesi. Jitwike godoro, nenda zako umepona. Jitwike godoro, nenda zako umepona. Jitwike godoro, mara hiyo ugonjwa mmoja. Mara hiyo ugonjwa mmoja. Aya! Shida uliyonayo siyo sababu Yesu ashinde kukusaidia. Shida uliyonayo siyo sababu mbele za Yesu siyo sababu ashinde kukufanyia, ashinde kukutendea. Kama ni hatafanya, hatafanya. Jipenyeze, jipenyeze. Yena, jitwike godoro lako uende. Mala jamii yangu ni masikini, mala shida hii Bwana ina. Yesu anakuuliza swali. Yesu anakuuliza swali. Yesu anakuuliza swali. Wataka kuwa mzima? Okay. Unataka mume dada? Jitwike godoro lako na jitwike godoro. Wewe ni mzima, hawene. Wewe ni mzima, hawene. Jitwike godoro lako na wene. Jitwike godoro lako na wene. Wewe ni mzima, hawene. Wewe ni mzima, hawene. Jitwike godoro lako kuingia mwaka mwingine, mwaka wenye neema. Wakile chingo bia. Wapi shangwe na vigeregere. Asante sana. Rambona mako matenga Moses ni we. Basese ni aneke gusiba te Moses ni we. Amen. Hallelujah. Bono rende baada ya wimbo ngo chikotera kwa mwananchi Michael Angelio Musani kurukunga Dan M ku Nairobi. Atara chanto kuratera masasi. Na non teresi. Tinango igoro tutebere tubakenya sanga lera masasa ikire gusiga iga. Elinde abasumba abanyasai no barega iga tubakenya sai 20 na nyasai Michael Mukereri igoro. Ntango otero ku James. Bikango otero ku nga. Hamasase. Tera. Yes. Oh, amasase
Yesu amasa senkoro. Amen. Buna bakanya kubiko katara na kurabu nesi minoere kurabu otenga nintugu tomo ichano buna yange ngotu kwambo hire na ichoiro. Wapi makofi kwa Yesu? Hey. Wapi vigelegele kwa Yesu naende? Masase asegetuma masase arenyanja akobara ebirubo asobo isobuya kolende boroborabu boromo your name omoboria nao ale obora imukia makotebe amasa se amaya mono ale omoyone Yesu kare amona inche namasa senko nituguto moichano unae angengotu kwamba ile omogoko na icho irogotoya noro moche boborabu tata kwa roseire omoyo norenge reire nako imokia makoteba amasase hayale hayale Yesu kale hamonanje. Wapi makofi kwa Yesu? Hata gengo kaingo chebiri atone bichulia se Yesu. Omoboria bangolire obogimobo obao ekemole kyowanchani kemole kobora roro moche boborabu tata kwa roseire omoyo nolenge rambura makote banane oh amasa se amaya hayale moyone Yesu kare amona inche namasa se amasa se amaya mono hayale moyone Yesu kare amona inche namasa. Abana banyasai torama ko igora se Yesu rambura biya abana banyasai Yesu toikiriga abono tigaba kwena kwa ewo monene oh amasaze amaya mo Yesu kale nanje amasase haromoyone Yesu kale hamonaiche namasase enko naletera amasase ikwaya ruruga Yesu kale hamonaiche mwakereso chingo bibuya nganjeri murangili musumbo Nyasaye. Nikubalie niite mtumishi wa Mungu ambaye kutoka Nairobi ambaye anaitwa Dan M. Makofi kwake jamani. Karibu Kisii. Najua si mara ya kwanza lakini kwa mkutano huu ni mara ya kwanza. Mwakire chingo bibuya manga gusi gwari ganoritora abantu abageni buyake gima.
Makofi mazuri. Karibu Dan M. Karibu. Mwathani agushu. We mwega. Uru wa Roshine. Watindatea. Mbuyore karatu kwani kigusito iguga. Mbiamore. Ni saa ngapi msai? Ni asubuhi. Oh, wakire. Bwana Yesu asifie. Amone na bakwe. Na kibono. Hai, huku ni kuzuri. Asante sana mchungaji kwa kutualika kwenye tamasha hii. Tunaweza pigia mchungaji wetu makofi mazuri kwa kuandaa tamasha hili. Akatualika tuweze kuja kusherekea tunapomalizia mwaka. Ambia jirani yako tunamalizia vizuri. Sasa kuna wimbo ya kule kwetu. Na ni vizuri tujue, si ndio? Sema nyuma yangu, Ngai monene wakogosho niwe. Mungu mkuu wa kusifiwa ni wewe. Tunasemaje kwa Kikisi? Nyasao monene. Oyogotogigwa nae. Oyogotogigwa nae. Hai Jesus. Sema nipigia makofi na jifundisha Kikisi hapa kwa jukwaa. Hallelujah. We nishikie B kidogo. B. Where is the keyboard player? Kwani walitoroka? Madhira kwa Dwainada. Memegako. Oh, ajazima iko. Watu wa Kinanda kwani mulienda? Kujeni hapa naomba tafadhali. Ndio. Kujeni. Sisi ni wa kutoka Central Province na tunaga chida na matamuchi. Ndio. Jina langu naitwa Dan M, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nataka usimame mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Kabla niimbe ile unajua, nataka tuimbe na wewe hii. Simama. Ni vizuri ujue wimbo mpya na mwaka mpya. Wimbo yenyewe inasema Ngai monene wakogoshwo niwe. Ngai monene wakogoshwo niwe. Ngai monene wakogoshwo niwe. Can you sing that? Ngai monene wakogoshwo niwe. Tupatie speed ya 130. Dio. Hallelujah. I'm excited to be in Kisii today. I'm excited. And this team is wonderful. It's a marvelous team. It is an amazing team. Wow. Ngai monene wakogoshwo niwe. Ate Ngai monene wakogoshwo niwe. Ngai monene wakogoshwo niwe. Come on. Ngai washama wakogoshwo niwe. Ngai monene wakogoshwo niwe. Then we say, niwe Ngai monene, niwe muthamaki, niwe munene waita, niwe wakwendagwo, niwe wewe mwega, niwe gutire tawe, Ngai uria mwega, Ngai mutugi, Ngai uria munene, gutire tawe, Ngai mutheru, Ngai munene, Ngai munene, Ngai uria mwega, niwe. There we go. Ngai monene wakogoshwo niwe. Ngai monene wakogoshwo niwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Take me to G now. Take me to G. Because it's good for people to know where are we coming from. Hallelujah. Danemu ni yule anaimbaga anasema,
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hakuna wa kufanana, hakuna wa kufanana na Yesu we. Hakuna wa kulinganishwa na Jehova. Hakuna Mungu mwingine mwema kama wewe. Wewe ni Mungu tena wewe ni Bwana. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hakuna wa kufanana. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yeah, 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 yeah. Oh, inuliwe Bwana, uinuliwe. Haya, haya, haya. Adhan tunaimba tunasema, kama sio wewe ningekuwa wapi mimi mwaka huu? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na wema na rehema tele, umejawa na rehema na neema tele. Kama sio wewe ningekuwa wapi? Mimi nasema leo, kama sio wewe, kama sio wewe Jehova, umejawa shekerebo siarabo sherere, umejawa na neema. Listen to this, listen to this as I finish. Shetani alinionea, Yesu ukanitafuta, ukaniokoa wewe kwa rehema na neema, ukanirejesha kwako, ukanita mwanao kwa rehema zako na neema. Mimi nimesamehewa, imba. Ningekuwa wapi kama sio wewe? Mimi ningekuwa wapi? Umejawa, umejawa Baba, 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 Baba. Umejawa na rehema na neema tele. Kama sio wewe ningeitwa nani leo? Ningekuwa sina jina, ningekuwa sina maana, lakini kwa kifo chako nimepata kuwa na jina. Ninaitwa mwana wa Mungu, ninaitwa mtakatifu. Kama sio wewe Baba, shekarabo sakade shedamahaya sheralalabo sagade, ningekuwa sina na maana kabisa Bwana. Na neema
na neema. Umejawa Baba, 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 Baba. Waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Sasa hii nataka tutatokelezea, nataka tutazunguka hapa dakika 2. Alafu tutamalizia tunapoimba wimbo huu. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. DJ, are you ready for us? DJ, anza vizuri. DJ, tuanzishie vizuri. Tuanzishie vizuri. Tunataka kufurahia wimbo. Aha. Ni hiyo. Aha. Ni hiyo tu. Aha. Ambia jirani yako jiandae dakika 2. Maana tunazunguka kama walivyozunguka Yeriko mpaka kuta zikabomoka. Haya. Kama kukiwa na harusi unafanyaga muugithi, kwa nini wewe unataka kukaa kwa kiti saa zile tunakula wimbo? Tuweke sauti vizuri. Kucheni. Nilifurahi waliponambia twende nyumbani kwa Baba. Nilifungiria waliponambia twende nyumbani kwa Baba. Nilipangaruka waliponambia twende nyumbani Masia. Come on. Nilipata raha waliponambia amani mayani mwateule. Come on. Nilishangilia. Ingia kwa mstari, ingia kwa muhimu tuzunguke. Nilisomea kwenye kitabu nikaelewa kunayo manufaa. Aibo! Na mizigo nasema twende tukapumzishwe. Aibo! Kuna amani nyumbani, kuna furaha. Haye!
The Lord God bless you. This is a great place. I love you all, people from Kisii. And I just blow you a kiss of loving you. Mwah, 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 mwah. I love you all. Wapi makofi kwa ndani hema. Unaambiwa mbao matendo ya Samu sisenie. Amen. Twende zote nyumbani kwa Bwana. Wow, what a blessing. What a man in this land. Welcome, man of God. Hallelujah. Bali kabla natoka endelele. Na bloko kwa akira Yesu chingu mwenye toka endelele kima. Asiri de Yesu Kristo. On stage. Gachire ndete huyo kwa J Menge tena somo lile. Kwa Yesu chingu ni kiragocha. Sharon Menge, J Menge is a video producer, a gospel artist, a music writer. Yo kulikama tena genkyo. Arena konye tekera na renge uchaka masase ali nyoro mbia mama. Wake chingu niko nane. Bwana asifiwe. Mwangalie mwenzako mwambie na unakaa smart. Lakini leo nimekushinda. Bwana asifiwe. Happy New Year. Ama hatujafika bado? Kwa imani tushafika. Pigia Bwana makofi. Amen. Tena soma inamaanisha be strong in the Lord. Amen. Wapi makofi kidogo? Sauti sauti. Sikia. Tenena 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 somonene. Kwa sauti. Tenena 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 matukonsi. Hey! Iwa omonene yeso nigagoteba ninkomanyita serieta omwanone nagotolire aye iwalero tobaisa kwiruka kende yonsi mechandone cha rangelie tariane merindone cha rangelie tariane iwa manyarero unaye numubui manyarero aye numubui wapi makofi tenena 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 somonene siwasikie kule minto tenena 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 somonene hiyo ni rahisi dana asenga kinyo kongu tenena tenena sontu konsi Tenena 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 no. asenga kimiruru tenena tenena somonene gakina Tenena, tenena somonene. nakuwata tenena tenena mos iwa babisambariye barusyo bugima bwao erinde aye togenderera iwa toba noboba
nintengogo sesenya visieri byao na igoire olimbe naye intetinkogo tinga nintamonene mosani ore iwa ebisa sende ege wapi vigelegele na makofi tandebe menge tenena mole Yesu tenena somo sinjakiya nelingana yayene taya yao nako watoko wako na inde tokongo chwa simama takutinga oruru bosuku omonena tevire tenena somone mami nomba guchaya tenena somone sema mimi ni mshindi injana mabui. Wangapi washindi mwaka ujao? Vigelegele tena. Aya basi mikono hivi. Twende. Inche no mobui. Inche. Kama wewe ni mshindi sema mimi ni mshindi. Inche no mobui. Inche no mobui. Nebura. Ndagira nebura he intena kina nene. Sasa mwambie mwenzako, mwambie wewe ni mshindi. Nebura akinomo. Ambia mwenzako sasa. Aya no mobuye onche no mobuye mimi ni mshindi. Vonsimbagenda Tevaye no mobuye, tevaye no mobuye. Vonene wa Yesu iguru ya ubore. Tevaye no mobuye, aye. Aye no mobuye, aye no monyamwando. Aye no mobuye. Wapi makofi ya juu kwa Yesu Kristo? Intendo mabuli. Barikiwa sana. Wapi vigelegele kwa Yesu? Wow, asante sana J Menge. Ile minumo mokwani high five. Mwaki matenga ainumo bui. Mokyo kwa mkoy gonye no kwago. Mwa mokwani biya matenga ainumo bui. Na mkwana igolende Magesa naomba uje on the stage. Tunapokuja kubariki. Ile hiyo ndio matenga na ainumo bui. Makofi mazuri kwa Mageza napokuja kutubariki na wimbo. Itika sasa kwa barabara Colombia. Wakwani hotel ya Mori. Sukutu ali mandazi tu ali matoke tu ali. Wana tule vitenge kwa kanisa. Karibu sana. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mbuya mule. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Inua mikono yako juu kama uko na amani. Wale wanaovuka mwaka 2023 kwa ushindi, inua mikono yako juu. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Sara Magesa. Nimeokoka, ninampenda Yesu. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, vuka mwaka vizuri, maana ushindi uko juu yako. Amen. Ubarikiwe mtumishi wa Mungu Baba Morwabe na mama kwa kutukaribisha tena. Sisi wengine hapa Kisini kwetu, si ndio
Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikiwa hapa niko nyumbani kwa Baba. Inua mikono wale wanaosema mimi nimebaki na Yesu peke yake. Haleluya. Nataka nisione watu wamesimama wale wanasema Yesu ni baba yangu, nimebaki na yeye peke yake. Tumishi wa Mungu, kamatia kidogo hapo hapo. Wale wanasema mimi nimebaki na Yesu, ninawataka tu hao. Kama umebaki na familia na mume usinue, lakini unasema nimebaki na Yesu, hata nikipita kwenye majaribu bado Yesu ni baba yangu, inua mkono wako juu kabisa kwa ushindi. Twende mtumishi wa Mungu. Inua mikono yako juu kabisa. Huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu. Inua mikono yako juu. Jenanyi wale wanasema mimi nimebaki na Yesu ndo nawataka. Baba, tukwacha wewe Yesu, tukwacha wewe, kamwambia Yesu. Tukwacha wewe Yesu wangu, kamwambia tena Petro. Tukwacha wewe Yesu. Asante Mungu, nakupenda. Hapa ndipo ninajifunza. Inua mwambia Yesu, nataka nione wale wanasema wamebaki na Yesu peke yake. Hata wanikatae nitabaki na wewe Mungu wangu we. Hai, hapo ndipo ninajifunza. Nitabaki na wewe Mungu wangu. Inua tu mikono usichoke. Mwambia Yesu, nimebaki na wewe. Nimebaki na wewe Yesu wangu. Tumebaki na wewe Bwana. Yesu wewe. Haleluya. Inua mikono, mwambia Yesu, nimebaki na wewe. Nataka kuona mikono ya washindi, wale ambao wanamtegemea Yesu. Nimebaki na wewe, na wewe Yesu. Nisaidie, nisaidie, nisaidie Yesu. Nimebaki na wewe Yesu, wewe nimebaki na wewe. Hakuna kama wewe. Hata nipita kwenye majaribu, wewe bado ni baba yangu. Haleluya, haleluya. Nimebaki, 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 nimebaki. Inua mikono juu. Uwanja mzima inua mikono kwa Yesu. Mwambie nimebaki na wewe peke yako. Nilikuwa sijakujua na kuelewa Bwana, na kuelewa, na kuelewa. Sasa nakutambua mfalme wa amani. Nilikuwa sijakujua na kuelewa Yesu. Yesu wangu, nilikuwa, sasa najua ukuu wako. Akili yangu pale ilipofika mwisho, ukaniinua Yesu, na kuelewa Yesu, na kuelewa Bwana wewe peke yako. Ukaniponya Bwana, na kuelewa Yesu, na kuelewa Bwana. Haleluya.
wewe ukasimama upande wangu. Haleluya Yesu. Ukawa Baba, ukawa Baba Yahweh. Ndugu zako pale wamekuacha, Yesu akasimama upande wako, akawaonyesha jinsi anavyokupenda. Nimebaki, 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 nimebaki. Inua mikono juu kabisa, mwambie Yesu, na wewe Yesu, na wewe. Inua mikono yako juu namna hii, mwambie Yesu, nimebaki na wewe. Hata dunia ikinitenga, wewe bado ni baba yangu. Hata watu wote waniache, wewe bado ni Mungu kwangu. Haleluya Bwana, haleluya Yesu, haleluya Yesu wewe. Haleluya. Nione makofi ya juu taratibu namna hii. Pigia Yesu makofi ya taratibu namna hii. Unamwambia nimebaki na wewe, mfalme wa wafalme. Hey Yesu, mpendwa, mimi sijui unapitia nini maishani mwako. Sijajua nini unapitia kwenye maisha yako, lakini yule anayekupenda zaidi anajua mapito yako, anajua machozi yako. Usivunjike moyo, wewe baki na Yesu, baki na Yesu. Ya kukataliwa, wewe baki na Yesu. Haleluya Bwana, tumebaki na wewe. Usilie tena, wewe baki na Yesu. Hey, haleluya. Usirudi nyuma, wewe baki na Yesu. Haleluya. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Hey, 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 hey. Oh, na wewe baki na. Tunamalizia, inua mikono yako uwanja mzima, inua mikono juu, inua mikono juu. Tunaimba wote, twende. Inua mikono yako, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie, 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 mwambie Yesu. Hey, haleluya, tumebaki na wewe Jehova. Hata dunia ikitutenga, tumebaki na wewe. Inua mikono wale mmebaki na Yesu. Inua mikono yako wale umebaki na Yesu. Haujazuiliwa kumwambia Yesu neno kwamba mimi nimebaki na wewe peke yako. Hata dunia yote iniache, nimebaki na wewe. Wanikimbia wote, nimebaki na wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Na Mungu awabariki sana. Amen. Makofi mazuri, makofi mazuri jamani. Amen. Nimebaki nawe. Natigaire naye. Natigaire naye. Natigaire naye. Wapi makofi mengine kwa mtumishi wa Mungu? Amen. Tuko na Festus. Naomba nimkaribishe kwa stage. Ya leo. Kumuyere Nyasaye ngambu ya mono. Anapofika naona kuna rafiki yangu ambaye anaitwa Michael Tieno. Ndio atatenge Njaranembe bamure. Njaranembe. Michael Tieno ulikuwa huko kama ulienda? Michael Tieno. Oh, okay, amekataa kusimama. Haya, asante. Haya, na tuko na rafiki mwingine pia mwimbaji Pastor Anchi ako ndani.
alisema yeye ataimba akiwa live. Makofi mazuri kwake pia. Na waimbaji wengine ambao wanaendelea kukua. Bako mwana nani ngoma kuli moke kabisa. Ule mdogo ambaye pia naimba. Tunashukuru Mungu. Wote tuko hapa. Tuinue wengine, tutumikie Mungu pamoja. Maiki nisaidie hiyo maiki ya mwimbaji kidogo, alafu kisha baadaye tuendelee. Yes. Asante sana. Tunapokaribisha mtumishi wa Mungu ambaye ako on stage, alafu atubariki na tuendelee. Makofi mazuri kwake jamani. Bwana Yesu asifiwe. Pokeeni salamu kutoka kwa Mama Samia kwa jina la Yesu. Amen. Nashukuru sana dadi, nashukuru sana mam. Nashukuru sana wazazi wangu wa Gospel Embassy. Ni siku nyingi sijatembea hapa, nimewamisi sana. Amen. Hallelujah. Dadi nakushukuru sana. Nitakuja nyumbani pale ndani tuongee mambo yetu. Hapa ni ya wageni. Amen. Na kuna wimbo mpya sitawimba, lakini nataka niimbe ile anthem yetu inasema ambapo nimefika, nasema ni nani. Lakini kuna wimbo mpya unasema hivi: umenihurumia, umenihurumia, umenihurumia Yesu, umenihurumia. Niliyekuwa sifai, umenipa uhai, umenifunga tai na paka matai. Chapia Yesu makofi na vigelegele. Amen. Ambapo nimefika Baba, nasema ni wewe. Nilipoona nimefika mwisho, ulianza nami, nasema ni wewe. Hebu tusimame kwa Mungu yetu, kwa Mungu yetu, tuinue mikono yetu juu namna hii. Hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. Hebu tuinue mikono yetu juu tuseme mahali tumefika. Unaweza inua mikono yako mwambie Yesu. La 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 la. Nasema ni wewe. Unaweza inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Unaweza inua mikono yako juu. Nasema ni wewe Baba, yeah. Yelelelele la la. Weka Yesu mikono yako juu na kigelegele kwa juu namna hii. Niacha huku niacha, nasema ni wewe. Chapia Yesu makofi na vigelegele. Nilipoona nimeshavuka kanitia nguvu, nasema ni wewe. Wapi makofi shomai? Baba, sema ni wewe. Yesu wangu, sema ni wewe. Mwenye huruma, sema ni wewe. Umenitoa. Wapi makofi kwa Yesu? Laba la masada. Maisha yangu, elimu yangu, sala yangu, sema ni wewe. Ningine kama wewe. Wapi makofi na vigelegele? Huyu Yesu anawatoa watu maskini,
Chapia Yesu makofi na vigelegele. Umenivisa hapa ndo unasonga. Helele. Akakuokoa. Alele. Helele. Helele. Inulia mikono yako juu, watu wa Gospel Embassy. Inua mikono yako juu, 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 juu. Juu, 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 juu. Aya, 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 aya. Ayele. Aya. Imefika leo. Bwana Yesu, nasema ni wewe. Nasema ni wewe Baba. Nasema ni wewe Yesu. Inua mikono yako juu, sema ni Yesu. Mwambie ni Yesu. Umenipa pumzi, umenipa uzima, umewazima maadui, umenishindia vita. Ninasema ni wewe, ninasema ni wewe Yesu, ninasema ni wewe, ninasema ni wewe. Umenipa kibali Tanzania, umenipa kibali Kenya, umenipa ushindi. Lakalaba sadada, lesa lakalaba. Wow! We give you the Lord Jesus. We give you the Lord Jesus. Yeah. Nimeona mkono wake Bwana Yesu. Ni wewe umenihurumia Baba. Ni wewe umenipa ushindi. Ni wewe umening'arisha Baba. Kupitia mtumishi wako Murabe. Umenipa jina Bwana Yesu. Haleluya. Lakini mbuvi kabla uende na kidogo tu. Unajua mimi ni mtu ambaye Baba amenifundisha mamlaka. Dadi, unaonaje nikifanya collab na jamaa? Hawa wote nafanya na wao. Mwaka unaanza 2023. 2023 is my year of setting standards. Higher standard. Mnakubali. Kama mnakubali weka mikono yenu juu. Mkikubali hawatakata, ni mabeste sana. Wamekubali bro. Thank you so much. Asanteni sana. Thank you. Hallelujah. Haki Yesu chingo mviyelende. Mungu ni mwema, ni mwema. Nasema ni wewe. Nasema ni wewe. Na watumishi wa Mungu wengine, mbuvi bado hako achaimba. Na rafiki yangu ambaye ni Solomon bado, na James bado, Anchi bado, Otieno bado, na Jocelyn bado. Na kwa sasa wacha tukaribishe mtumishi wa Mungu Pastor Mary aje atubariki na wimbo. Wapi makofi mazuri kwake jamani? Karibu. Na tuko na Penzira bado. Tuko hapa tubarikiwe. Karibu mtumishi wa Mungu. Karibu bariki watu wa Mungu hapa mtumishi. Pakwani. Amen. Hallelujah. Happy New Year in advance. Amina, tunamshukuru Mungu. Dad, mami, asante sana kwa nafasi hii ya kipekee kwa kumaliza mwaka. Tumekuja kumaliza in style. Amen.
watumishi wa Mungu kutoka Nairobi, rafiki yangu mpendwa Solomon Mkubwa, rafiki yangu Mbuvi, rafiki yangu Jared, rafiki yangu Sara, rafiki yangu Otiso, mwanangu Otiso ni mwanangu. Amen. Mheshimiwa Sheila Kolerangawa Antoiga, God bless you mheshimiwa. Amesema leo akuje akuwa pamoja na sisi, na Mungu akubariki mheshimiwa, tunakupenda. Asante sana. Kwa hivyo nataka kuimba. Kesho tutakuwa na baadhi ya waimbaji hapa, nitaongea na dadi anipatie 2 watatu, watakuwa Getembe TV, Getembe Radio FM, Kionga kia Mwamugusi. Amen. Wangapi walibarikiwa wakati dadi alikuwa kwenye TV? Dadi, watu wengi wametuma message sana hata kutoka US. Asante sana kwa kuwatafsiria Christmas. Kwa imekuwa ikiwasumbua. God bless you so much. Hata mimi nilipata kujua kwa nini Yesu alizaliwa, sio siku gani Yesu alizaliwa. Amen. Basi nataka nilete wimbo unasema nachereki na nchebwe katingonya ile. Najua Mbuvi na Solomon na rafiki yangu Dan M pastor wasikio, lakini mtasafsiriwa kiroho. Inasema nachereki na nchebwe katingonyara. Haleluya. Naomba huo wimbo tafadhali. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Weka mikono yako hivi tuseme nachereki na. Hawapi shangwe na vigelegele kwa Yesu. Nachereki na inchweka tinkonyara. Nachereki na masia tinkonyara. Aba bisabane baganyete inachereki na. Aba bisabane baganyete inachereki na. Yesu wapi shangwe. Yesu nayeweka omugambi omya masia nayeweka wakili engia unumukungu obwatatu yasobotomani akaretwa asore akwa magena goikogo kwa Yesu kabatebya oyo tari na kebekende tigabe omota wimbo ya boni agatigarote ninebweka agatama bonsu agatigarote ninebweka Yesu kamotebya kwabeire bibe wapi twende nache nacherekina ababisabane bari nacherekina nachereki ababisabane twende nachereki na abamatebao bakobekire bina nonyana babino bakobekire Evelyn yes bakobekire bina murangelie Yesu nero ambi omya murangelie Yesu moli yes akona cherekina ayeweka tokonyara akona cherekina ayeweka tokonyara nacherekina yes ababisabao hii wimbo tutafanya kolabo na wao Mbuvi. Twende nacherekina Jared yes ababisabane twende sasa namna hii twende wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu oyolo ikirio mwako moja ababako na teire kinambalo kwa chana natone nachere Yesu
nacherekina nachere Yesu ababisabane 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 nachere Yesu nacherekina mwakoyo mwa Yesu ababisabane ababisabao ababisabao mbago kona cherekina nainde Yesu cherekina 2020 ababisabane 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 wimbo umekwisha hakuna makofi kwa Yesu wae Wapi makofi kwa jamani. Asante sana Mary, asante kwa kazi nzuri na tunashukuru Mungu. Amen. Tukarage endelea kuleta ili kumwona leo. Tukaraleta Penzira Mura, tukaraleta Utiso Noari, tukaramuleta, tukaraleta Node Tusi ni Baruti Mwensi na Mori. Rango tukaraleta Boni Omta. Bwana Yesu. Kisha kubariki hapa katika jina la Yesu Kristo. Boni hapa leo atubariki na atuambie Nairobi iko namna gani. Na watumishi wa Mungu wako hapa ili apate tubarikie. Wale wote igorola na atachere dikape. Tukaranya na aliku gano iku. Kwa sasa Bwana. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Ambia jirani ambaye iko karibu na wewe, Boni amesema anakupenda bure. Bure tu anakupenda hivyo hivyo. Hallelujah. Bila kupoteza wakati, kuna collab ambayo nataka tufanye kwa sababu wakati huo tulikuwa tunaimba pamoja. Amen. Napenda baba yangu sana. Vitu zingine ilibidi ni cancel. Niseme ni huku. Amen. Napenda mama yangu. Mom come. Tupigie mama yetu makofi. Aya, niko na dada zangu hapa ambao tumeimba na wao. Please come. When you see your mother coming, you should follow suit. Hallelujah. Pigia Bwana Yesu makofi. Unajua hivi, Yesu alisema kwamba yule ambaye atanisema kwa watu in public, I'm going to tell my father about him. Hallelujah. So mimi nimesema mama yuko hapa in public. Hope you are going to tell daddy I love you. Hallelujah. Cheza huo wimbo. Unasema ni wimbo wa Kigiriki. Amen. Ni wimbo ule wa kwanza ambao niliimba. Unasema sangalanga likali. Huo wimbo. Hallelujah. Ngoja kidogo Jemo. Jemo kidogo. Huo wimbo unasema ninafurahi sana sana kwa sababu Yesu aliniokoa. Amen. At this moment you have to be happy because you are stepping into another year. Amen. There is victory in the year that is coming. Hallelujah. Amen. Aya, kama uko na uwezo wa kupiga makofi na kusimama, basi fanya hamna hiyo. Hiyo ni Kigiriki, piga makofi mazuri Yesu. Madeni anatupatia formula ya kudance. Twende. Sangalanga likai muhonye Rayando landiranga Yanduri sambuhame Sangalanga likale Subiranga muhonye Rayando landiranga Yanduri sambuhame. Tufanye namna hii. Baba amekuja. Angalia baba yangu. Sangalanga likali Subiranga muhonyi Nayando landiranga Yanduri. Ini ya wadozi, piga makofi mazuri.
sangalanga. Hallelujah. Uyanzishi Hana mwanawe Ahuti Boni wanje Minuri Sambu Sangalanga Hala Garikari Subiranga Mohoni Nayando Landiranga Yanduri Sambu Hambe Sangalanga Likali Subiranga Mohoni Nayando Landiranga Yanduri. Piga makofi kwa Yesu. Yeah, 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 yeah. Suyaleha Wami wowe mwikolo Neha hasihano Ondoli samboha Sangalanga Subiranga Yayando Landiranga Yanduri Sambo Sangala Sangala Galikali Subiranga Mohoni Yando Landiranga Yanduri Sambo. Fanya hivi namna hii pole pole kama mdozi. Usitoe jasho sana, wadozi hawatoangi jasho. Pigia Yesu makofi. Uyanzishi Rano Nyanza Hasihano Ondori Tambo Sangalanga Ngala Galikari Subiranga Mohoni Rayando Landiranga Yanduri Sambo Aya Sangala Sangala Subiranga Mohoni Rayando Landiranga Yanduri Sangalanga. Wapi makofi mazuri kwa Boni Amsala. Amen. Asante Boni. Anaimba na anaimba mpaka Kikisi. Tunashukuru Mungu. Amen. So before nilete Douglas Otiso, kuna waimbaji ambao wako miongoni mwetu, ambao kuna Morike Mto ambaye pia naimba vizuri sana. Umosani, tuko na Efarin Kenya Mwea uliokoteranga nyimbo yao, mone naone nyimbo yao. No bali bakirango chingobe. Aha. Tigango ndete sereti omoteli sereti arafu mahekorangeli Douglas Otiso manyekorangeli abateli bonzi bara tugendere kumubaka Nyasaye. Sereti bekango goterabu linde tugendere ase elieta Yesu Kristo. Tubwate utieno ni matengo chale kere Douglas Otiso gocha na le tubwate abateli bare maiga bago chiko baka Nyasaye na ndiko moteki Nyasaye. Mali bali nikei na korolirali. Mali mori kemuntu na korolire ndangwa kwani abante sembeo mori kemuntu taiyo korokana. Karibu sana. Makofi mazuri kwake. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Koraiga. Tufanya hivi. Hallelujah. Amen. Nashukuru sana Bishop kwa kutukaribisha hapa. Niko hapa papasi kupokea jambo ambalo mtumishi wa Bwana amesema.
Mungu anatupa mwaka mwingine wa productivity, and I'm one of the partakers in the name of the Lord. Sema amina. Iko na afya mahali. Wacha niimbe wimbo unasema Yesu nomuya. 2022 ijakuwa kazi rahisi, ijakuwa safari nzuri, lakini Yesu amekuwa mwema. Haleluya. Yesu ametuleta hapa. Haijakuwa rahisi, lakini Nyasaye otoretira. Haleluya. Utakobeke genteki my brother. Mokia magoko igoroiga. Koraiga kora. Aye. Koraiga. Gentenge jaka buja. Twende. Ayaka. Twende. Aye. Aye. Tinda bangi na wako iliyata. Digankwade. Digantere. Digankwade. Ya digantere. Digankwade. Ya digantere. Digankwade. Ya digantere. Yesu nomuya. Yesu nomuya. Yesu nomuya. Atera nomuya. Ane nomuya. Ya Yesu nomuya. Obenire birema. Yesu nomuya. Obenire meuko. Yesu nomuya. Obokire bitondo. Yesu nomuya. Yesu nomuya. Yesu nomuya. Yesu nomuya. Yesu nomuya. Twende iga. Yesu nomuya. Abaginambara. Twende. Yesu nomuya. Okorira maya. Yesu nomuya. Okorira makumya. Yesu nomuya. Okorira makumya. Irema byobwendire. Akinomuya. Meuka yarire. Yesu nomuya. Bitondo byabongiwa mane. Yesu nomuya. Meuka yarire mane. Yesu nomuya. Yesu nomuya. Ya Mungu nomuya. Nyasaye nomuya. Mane nomuya. Yesu nomuya. Akinomuya. Yesu nomuya. Hera no. Motako iliyata. Tundaigwa. Twende. Twende kila. Kila mtu atoe kitambaa. Ona Yesu karo muya koraiga. Twende. Kurwa era na mubako bari bazane terero na ubarerizo bari bazane terero na ubarerizo Yesu kolilaya tato kolilaya Yesu kolilaya tato kolilaya dore mono boroli tato kolilaya dora mono boroli tato kolilaya yes mota hotera kila mtu toa kitambaa twende. Otaro kole vitambai. Igwa. Bandera ya monene bono ya himokiwe. Bandera ya monene. Twendara. Aye.
Aye. Moimokie. Twende. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Sijaona vigelegele. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Aye. Fun. Aye. Twende. Are you ready, somebody? Dada mudabanga, hey. Are you ready? Mudabanga, hey. Dabanga, hey. Ah. Ah. Aya. Tanyale kueleza. Tanyale kueleza. Tanyale kueleza bozongo. Kueleza. Eso no muya. Nale komana ali kuiyata. Abangi nambara. Wapi vigeregere. Jiko mjasa Yesu naende. Makofi kwa Yesu tena. Amen, amen. Asante sana. Asante kwa hiyo neema ya kutukuza Mungu. Amen. Naomba wote tusimame juu tunapomkabisha Daktari Mbuvi kutoka Nairobi kuja tubariki siku ya leo. Simama kwa miguu yako, tumpigie Yesu makofi anapofika. Makofi mazuri. Karibu sana. Karibu Kisii. Kisii watu wamebarikiwa. Ungependa hizi baraka kutoka mjini Nairobi. Karibu sana. Hallelujah. Bwana asifiwe. Nipe mkono hapo juu kidogo. Sio kijana anajua kudance. Anaitwa nani huyo kijana? Sareti. Sareti, you're very blessed. Hiyo kitu inafaa kupeleka international. Kisii to the world. Mpigie makofi tafadhali. These are the talents we want to see. Tumekuwa kwa hii kitu for long, so when we see new talents inakuwa very exciting. God is good. All the time. Hapana, wewe piga na Kisii. God is good. Chinga kitionzi. Tusimame kwa miguu tafadhali, niwafunze kitu mara moja. Eka mkono juu hivi kidogo. Niwapeleke ukambani kidogo. Inua mkono juu kidogo. Teremsha chini kidogo. Juu kidogo. Chini kidogo. Juu kidogo. Iko sawa hiyo? Nisema okelia moko. Okelia, sema okelia. Kikamba kidogo. Inasema inua mikono, inua mikono, inua. Tunasifu Yesu. Pastor Morwabe, I'm honored to be here, and ma'am, asanteni sana. Haya, hiyo mkono nione, weka tu hapa. Mr. DJ Mosca. Weka tu hapa. Naisikia kwa mbali. Haya, hiyo mkono iko wapi? Iko tayari? Iteremshe hapa kidogo. Kisii, twende. Wapiga mikono. Kila mtu. Kila mtu. Kila mtu. Wapi mikono? Okelia, moko. Okelia, moko. Taya, madani, taya. Wapi mikono nione? Okelia, Kisii. Okelia, moko. Taya. Wapi mikono nione? Himatu. Aha, msiwanage. Vijana nione mikono tu. Mikono. Haya, katari. Stand up on your feet. Move your head to your beat. Throw your hands in the air. Everybody say yeah. Stand up on your feet. Move your head to your beat. Throw your hands. Wapi mikono Kisii. Nione. Naona mko tayari. Hiyo ilikuwa experiment. Weka mkono hapo. Sema hapo. Ukifika hapo unasema ayi.
Ukifika hapa unasema iya, halafu unasema tu swa. Sijui wangapi wanakumbuka wimbo inasema nikilemewa nishike. Thank you DJ, weka mkono juu. Pole. 1, 2, 3, 4, shwa. Pole. Makofi ya watu wa Mungu. Adui wanizingira, rafiki ka. Makofi ya watu wa Mungu sioni. Matata kanipata, mashaka kawa mengi, yeah. Maovu ya mezi. Makofi, makofi. Wema kadhulumiwa, na kulilia Bwana. Niwena wapi mikono kila mtu. Tole nikilemewa. Nikilemewa, nionyeshe njia. Nikilemewa, mko tayari? Weka mkono tu hapa, sema swa swa. Inua mguu kidogo, sema tu si. Sema kivevelo. Pula. Weka mkono hivi. Are you ready? Are you ready? Tuje. Mwenye mbuvi naye Satani yokelea. Wapi mkono? Kila mtu. Twende. Wapi mkono nione? Twende. Hao ndio wazuri hao. Hao ndio wazuri. Tusione mikono. Peperusha. Chocolate. Pulo. Nevindaye sawa. Mnaijua hiyo kweli? Mnaijua? Kwa kawaida. Ile timu ya sawa. Hao mambo ya sawa. Are you ready, sir? Weka mkono hapa. Bwana ile pulo. Nikisema 1 nisikie. Sawa, 1. Sisikii. Sisikii. 1. Pole. 1. Kaanza tu pole tu. Ambia jina lako mosmos. Pole kwa Kiswahili nini? Ngora. Mwambie ngora. Weka mkono hapa. 1. Unasema shwa. Obe. Haya twende. 1. Obe imeenda wapi? Shwa. 1. Shwa. Obe. 1. 2. 3. Faster. 1. 2. 3. Ngoja. Mwambie Mosmos. Mwambie ngora. Wameniletea dansa hapa Mosca. I am sorry. Lazima nione kama wanaweza dance kikamba. Lazima niwapeleke ya ningi ni kidogo. Sio? Kila mtu kwa mkono hivi. Teremsha miguu kidogo. Kuja kichwa kidogo. Umekunja? Basi watu wanacheka. Unacheka haya kama uko hivi. Haya, mikono. Kichwa. Mguu chini. Ngora. DJ uko tayari? Aningning.
Nikisema ningi nataka nisikie hey. 1 2 go. Ningi. Ngara. Ningi. Imepotea hiyo, imejificha. Imejificha hiyo. Haya, weka ile mkono hapa. Ikijificha tunaifuchua. Si ndio? 1. Wamesahau. Haya, kila mtu tuone 1 2 go. Kila mtu tuone kazi. Kila mtu. Rindaya seo, rindaya tanu, rindaya moyo, rindaya time, rindaya nguma, rindaya rindaya ele. Wapi mikono? Piga makofi. Wapi mkono kwa kazi? Kwa kawaya. Kisimu mwaseo. Kisimu mwaseo. Mwana mwaseo. Ona mwaseo. Wapi mkono? Kwandele koseo. Kwandele ko. Twende hapa, twende kazi. Are you ready? Twende. 1 2 twende. 1 2 twende. 1 2 twende. Kwata kawaya. Hapa. Twende. 1 2 twende. Rindaya tanu. Wapi mikono? Waka. Bariki. Wapi baraka? Siwani kisi. Thank you. God bless you, Kisi. I love you. Makofi mazuri kwa Daktari Mbuvi. Kwa Chakawaya. Hani unashika kagita ndio kanaitwa kawaya. Kwa Chakawaya. Hata Fufusere nasema kwa Chakawaya. Asante sana. Makofi kwake jamani tena. Amen. Nyosha mikono ili mwambie habarikiwe. Harudi tena, si ndio? Amen. Najua tuko na namesake ambaye anaitwa Samin Tabo yuko ndani in the house. Na wakati wenu huko tu
huko tu tutabarikiwa. Lakini kwa sasa nisaidie kusimama, tukaribishe Evangelist Douglas Otiso. Haka chingu bibi yalende. Hallelujah. Najua kuna timu yake ambao wanakuja tuimbe pamoja, na kuna wimbo ile nyingine ya Otieno ile ilikuwa inaimbaga Kijaruo. Ilikuwa inaenda aje? Ile wimbo ilikuwa inasema injera ya Otieno. No alega takata. Umasikini mbaya wapendwa. Ile wimbo inasema yako inaimba aje? Umasikini unaweza kufanya uitwe jambazi. Munayabona utanyako ibera muntu none. Asifiwe. Basi kwa muda kama una wakati kama huu mwaka ujao unaibuku mapema, nitakuwa naimba umasikini live maana hapa, si ndio? Lakini kwa sasa wacha niongeze tu kidogo tu, si ndio? Kwa majina naitwa Michael Otieno, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Neno hilo linasema umasikini ni mbaya, inaweza kufanya uitwe jambazi hata kama hujawahi kuibia mtu. Unaweza kuitwa muizi hata kama hujawahi kuiba. Wanaweza kukuita jambazi hata kama hujawahi kosea musu. Umasikini ni mbaya. Alafu tunasema lakini Mungu wadharau mtu. Lakini Mungu wadharau mtu duniani. Next year Mungu akitujalia nimeibuki mapema, tutakuwa tunaimba mahali hapa kwa imani. Mbarikiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua mmechoka. Hamjachoka. Ekebarua nara dama kwa karneka kong. Mongi na kiresi ke sarenga pamin tonkieka ngieka. Aro. Omonga ko nena nyara kala tamanga kata ko wa yakobo nga sawo nega je kali waje. Keso mole boba. E mole serious ya kibori. Kuno monto mole na era matenga watemire. Mokuna matebi watemire. Mbuvi. Kwani hapa kumeenda aje brother? Mimi naona wamama ba kwetu hapa, iba mama Mimi naona bako hivi. Pono nkumeti nkieke nya sawa, nebaje baike. Lakini wamejaribu. Chipigie makofi mazuri lakini. Nilikuwa naangalia kule Bishop, nilikuwa naangalia upande ule nione wazee. Naona mzee anarudisha mguu mmoja nyuma, ikago sema. Ona bacha baleta runga ningi mwako ndalenga ningi kale. Kai! Basaza muna bali baralia. Ako ningi bakotanga na okira kiribona soka sakanga Yesu ngoje. Amen. Majina naitwa Evangelist Douglas Otiso. Msalimie mwenzako kwa niaba yangu, mwambie Otiso anakupenda. Mtumishi wa Mungu Solomon mkubwa, kakangu mkubwa, Bwana Mungu akubariki. Asante kwa kufika hapa. Nampenda huyo ndugu, mpigie makofi mazuri. Mbugu wetu, ndugu yangu, karibu sana Kisii. Timati kusema ko ile birangu ati, timati kusome buata gento. Kora anchera botoko ranger to kora to kobuchichi abukato chinyinge na biteli. Uchapewa? Don't worry. Imepukiwa. Ngora, thank you. Then kuna our sister, dada wetu, karibu. Wale wapendwa wetu ambao wametoka Tanzania, karibuni, mchihisi kuwa nyumbani kabisa, tunawapenda tukikuja Tanzania na ino motu wali gani? Moto ekende tori. Amen. Naomba, nimealifiwa niseme something hapa, nikukumbushe kwamba kuna mahali tumetoka na kuna mahali tumefika na kuna mahali tunaenda. Hallelujah. Narudia tena, kuna mahali tumetoka, kuna mahali tumefika, kuna mahali tunaenda. Kama uko pale sema hallelujah. Kwa niaba ya watu ambao wanatutazama kwenye runinga na ndugu zetu wageni ambao wamekuja, tulianza mahali, tumefika mahali na tunatazamia kufika mahali fulani. Hallelujah. Maono haya yalianza miaka ambayo si mingi hapa nyuma. Na huyu mtumishi wa Mungu hana mwili mkubwa, hana tumbo kubwa, lakini ndani amenona, ndani amenona, ndani amejaa. Hallelujah. Alianza tu hivi kwa hema hapa ndani. Akaanza kwa hema, wengine wakasema tumewaona, wakaanzaga, wakachelewa, wakashindwa. Hawakujua kwamba ndani ni mkubwa, ni mtu anapanuka. Huyu mtu wa Mungu amesonga hatua kwa hatua.
Kitu ambacho Mungu alimpea cha kwanza ni kuleta watu pamoja na kuunganisha. Kitu ya pili ni kuonyesha watu destiny, kuambia kule ndio mnafaa, si hapa. Halikuja kuwaeleza watu wa Mungu where you are is not your position. Position yako iko pale, na kama iliibiwa inarudi kwa jina la Yesu. Haleluya. Basi tukaondoka pale. Sasa tuko pale na nilisikia nasema na bado tunaendelea kujiandaa. Alinipa usemi fulani kwamba juzi tulikuja, jana tukafika hapa, leo tunajitayarisha, kesho tunapokea. Sasa nataka usimame na miguu yako miwili, tuangushe ukuta wa Yeriko. Kila mtu aliyekisia ajue kimeumana. Huu mwaka tunafunga, tunafungua mwaka mpya. Are you ready? Kama umekaa uko na shida na mimi, simama juu. Nataka kusema 1, 2, ya 3 tupige kelele yenye aishi. We unapiga kelele yenye umalizi. Ngigwe unapiga kelele yenye umalizi. Unapiga kelele kama hii. Nikisema Bwana asifiwe, unasema haleluya. Are you ready? Are you ready? Alafu ukisema hivyo bado unapiga makofi hapa au malizi. Are you ready? Simama juu, weka mikono yako vizuri. Umeweka mikono. Bwana Yesu asifiwe. Endelea. Bwana Yesu akubariki. Dadi, nikubalie niseme tumekuwa kwenye maombi, kisha Bwana kanisaidia jambo kwa sababu ya mwaka huu ambao unakuja. Nataka kusema akamwambia Petro, sasa ondoka hapa, enda siwani pale katikati, fua samaki. Sasa samaki wapo. 2023 mpendo unayenisikiza, sasa nenda, kazi yako itafua dafu. Sasa nenda, shughuli zako zitakuwa sawa. Sasa nenda, utafua samaki. Enda sasa, utapata pesa. Enda sasa, utajenga. Enda sasa, utanunua mali. Wewe utakuwa na mapigia Yesu makofi mazuri. Nimalizie namna hii ndio nihimbe. Baba, nafikiri nimesema vile ulikuwa unasema. Sasa nisikize, nimalizie hapa. Kwa wale ambao wananitazama na walio hapa, 2023 kwa ile kitabu ya baraka jina lako limeandikwa. Kwa wale wenye watakuwa na mashamba imeandikwa hapo. Kwa wale watanunua magari imeandikwa. Kwa wale watasafiri kwenda ng'ambo jina lako limewekwa. Kwa wale ambao wataimba shangwe jina lako litakuwa. Pigia Yesu makofi mazuri. Akabuata birecha. Agatacheranse. Sasa uko tayari tukamata hii shetani? Unaole tayari? Alafu dadi alikuwa ameniambia nisikose kuimba huu wimbo. Wimbo ambao unasema taliborogi ayaigana masabo abande bakagete getembate bangane Illuminati ayatelie Illuminati ayana masabo turangi kwaye aye we si wachawi. Hii si uchawi, ni maombi. Na wenye wanaendelea kukaa kama unaendelea kukaa huko, ngojea uone vile tunapanda ayaganya onyekeke okogosa. Na vile ambavyo tunataka kupanuka, utaenda wapi? Bishop timete sababu cha kutenena, lakini je tiliko bwato kagoti yao. Nje naondo mosani one niko nda bishop nje naonde gaye. Ukipanuka panuka na mimi. Haleluya! Wangapi wanataka kupanuka? Amen. Wacha nimbe wimbo kidogo tu akabwata birecha, alafu tuimbe taliborogi ka kitoruga ika mwana na basesenie. So machine operator wangu kama uko pale nipe akabwata birecha. Yesu ni mshindi, ni mshindi. Weka mkono hapa. Alafu nipe sauti bro. Nipe sauti. Weka mkono hapa. Hapa. Twende juu. Twende juu. Twende juu. Anya toliko tuma bakongo rukabole. Beka. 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 Kuranga u.
imoka kwana twende chuewe twende chutena twende juu kwana neriogi kamata weka chini weka chini kuranga uwe mikono juu makofi ya juu ya juu ya juu ya juu sakake igo inua barogiaba mubati oko buhwaze tore kwana batebye inua bajo mubati oko buhwaze tore kwana higo inua bajo liaba mubati oko buhwaze tore nokioko bakoteba nonya nemera tibwati oko buhwaze tore kwana nonya namarwaire tabwati oko buhwaze tore kwana ajaba bisaba ubwati oko buhwaze tore aye ajaba ronyama ubwati oko buhwaze tore tinaigwa kamata weka chini mobwate weka chini weka chingobya weka enyanjama kerubo muyore chali sitoche sakake igo wapinduru ya Yesu tena nomobuhi igwa kwana igwa nonye kule sukari mbubwati oko buwaze tole wata abari mutaba mbubwati oko buwaze tole keremesi ya kwana abanabi aba mbubwati oko buwaze tole ayecheni kwana umuraga nyabutokona mabukibu mabuwe igwa mubike mesira matabe tugukwaya reka mago kabere igoro reka kabere igoro weka tena twende kamata weka chini kamata weka chini piga nduru ya Yesu funde DJ aye enchera bire chako chandire nyasaye tika ko mutika limokole pi onye nabaro kitika bakwe to twara mabira ndabwo tika bakwe sasa ambia mwenzako teli borogi aya na masabo mwambie Kiswahili si uchawi ni maombi njia ataterensa abu mwebiset ndoje kamera ko nyakokoranga njua stokorogana. Sasa are you ready? Sasa wimbo unasema si uchawi ni maombi. Kuna siku walitucheka hatukuwa na nguo. Kuna siku walitucheka hatukuwa na poma. Kuna siku walitucheka watoto wetu wamefukuzwa shule. Leo hii wajue watoto wetu ni maprofesa. Si uchawi ni maombi. Kuna siku walisema embassy ipema siku 3 itakwisha. Leo hii washangae
si uchawi, ni maombi. Litukondero baganye tokwe no mbono bakumetie. Ambia mwenzako alia simu antigete. Tindi ororo. Omaneno ngire yoire. Sema Kiswahili, kule uliniwacha siko huko, Bwana amenikumbuka. Sasa ya mwisho utaweka mikono namna hii kama mwenye anafurahi na ndege, alafu tutaimba kikisi. Mbona tu embassy, mbona tu chaya, mbona tu cha amale male kusinkole ngogora tole piaere, mbona tu cha kogora chigora bechi, mbona tu ababaga chete mujamana mwaga chete, mbona ganya tubaletera chibesa. Haleluya. Kwanza walifanya vizuri wakatangulia kutuchengea. Mbona mna haya tatu mwakoria goja konyara kwale amangana yo gotenere meeting ko ibwere ekengo korugere I my friend tiga bakwagachire bakore ayo ebeso ko barimo. Halo. Sasa kanyaga chini, sema we udongo, hii Kisii ni yangu, jina langu litakuwa kwa watu wenye wanaitwa Land Ready na Land Road. Jina lako litakuwa hapo. So are you ready now? Bono baba gotenga mune bali maheteba bono tugucha yo bono kwenda America. Tebya abantu bakoganye airport. So are you ready now? Taiborogi na masabo, nipe wimbo brother. Nipe wimbo. Nipe namba. Si uchawi, ni maombi. Ngokotera DJ ya ene liogiri on spi. Unalinga kidogo. Elo lake. Weka sauti bro. Ay,
Anko arore njua. Ichwe morara basani bana. Teli borogi. Akiwa maneno nginyoi. Ubide nari ni yanga. Nari no nyobore mo. Ni biaro monene ondwanere. Vale koro kerentame. Ichurero. Ichurero moroma. Pasta kore nyangi aye. Ngatingo ikaya. Ombogo amatukaya no menyete. America mwari gukana ngatingo ikaya. Ombogo amatukaya no menyete. Tuchaya mutu ombogo kicha kweyana. Mambi aye onere. Ayatabyo mutu. Tuchaya mutu ombogo kicha kweyana. Mambi aye mone. Pasa kore nyangi, pasa kore nyangi. Tena nganya. Nganya. Baba kababu wangu tuwaikire. Pasa Bishop Toche. Ya okobana kwane koli kwa mago kamwanya ba. Ya no moneno sikia. Okobana koli kwa mago kamwanya. Ati kupona kwako si mwanadamu, ni Mungu. Mbuvi twende. Ayana masabo. Waiboroga. Ayana masabo tera. Panga laini hapa. Panga laini hapa. Hapa. Bono togo cha kogoro bore mambo no togo cha ya. Bono omoto yo begete suti. Wapendoro ya Yesu wewe. Oh. Mwana basese ni motenenge. Wapi makofi kwa Douglas Otiso? Wapi makofi mazuri jamani? Haleluya. Bwana nitalikuwa na ngani? Usingoje wewe. Amen. Wakati huu nataka tukaribishe Penzira Mora atubariki na wimbo. Penzira Mora jamani, nakukaribisha uje utubariki na wimbo. Na katikati yetu tuko na Princess Mary hako, Evangelist Isaac hako, Edina K hako, Evelyn Kenya Moya yuko, Christabel Bozire yuko, Rico Mokaya mwimbaji hako, Trina Odenyo hako, Evangelist Julius Ayuma yuko, Win B yuko. Naamini ya kwamba baada ya Penzira Mora tutapata Anchi atupe wimbo na kisha baadaye tusidi kubarikiwa na Sami Ntabo. Amen. Makofi mazuri kwake. Karibu sana. Salimia wapendwa wa Kisii. Na kisha baadaye uendelee. Amen. Bwana sifiwe.
amaene tari borogi ninki tindaba igwa Amen. Asamarita Pensila Mora, na nataka kushukuru pastor pamoja na mam na kanisa lote la Gospel Embassy. Mungu azidi kuwainua na kuwaweka kiwango baada ya kingine. Wageni wetu karibuni sana sana sana. Nitenda kuimba wimbo ambao unasema usijipiganie. Labda umeona watu wakicheza hapa na unashangaa wanacheza nini. Nataka nikutie moyo kwamba siku moja, sema siku moja ambao ni mwaka huu ambao tumeingia in advance, Mungu anaenda kufanya jambo kwa maisha yako. Amen. Mwachie Mungu atakupigania. Yeye ni mwaminifu sana. Wewe usijipiganie, mwachie Mungu, wala usijitetee, mwachie Mungu apigane mwenyewe na wanaopigana nawe, atete mwenyewe na wanaoteta nawe. Wewe usijipiganie, mwachie Mungu, wala usijitetee, mwachie Mungu. Hey, naposikia wakisema wewe nyamaza, uwazifunga maneno yao yatokayo vinywani mwao, ila wewe naweza nyamaza, uchunge ulimi wako kutosema. Hey, mwachie Mungu kupiganie, mwachie Mungu. Wewe usijipiganie, mwachie Mungu, wala usijitetee, mwachie Mungu apigane mwenyewe na wanaopigana nawe, atete mwenyewe na wanaoteta nawe. Kwa nini moyo kuwa na mashaka? Mwachie Yesu. Kwa nini moyo kuwa na machungu? Moyo ingali bado Yesu yupo. Usivunjike moyo, wala usizamishe moyo, usikatishe tamaa, tunaye Yesu tetezi wake. Wewe usijipiganie, mwachie Mungu, wala usijitetee,
mwachie Mungu apigane mwenyewe na wanaopigana nawe, atete mwenyewe na wanaoteta nawe. Hallelujah. Tafuta ushirika na Yesu, tafuta ushirika naye, na Yesu, rafiki wa kweli. Tafuta ushirika naye, na Yesu, rafiki wa kweli. Tafuta ushirika naye, tafuta ushirika naye, na Yesu, rafiki wa kweli. Tafuta ushirika naye, na Yesu, rafiki wa kweli. Umeniokoa mimi, umeninawa mimi kwa damu yake ya dhamana. Tafuta ushirika naye, na Yesu, rafiki wa kweli. Tafuta ushirika naye, na Yesu, rafiki wa kweli. Wakati wa magumu na machozi, mwite. Wakati wa kicheko na furaha, mwite. Tafuta ushirika naye, na Yesu, rafiki wa kweli. Tafuta ushirika naye, na Yesu, rafiki wa kweli. Mama, tafuta ushirika naye, na Yesu, rafiki wa kweli. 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 Wapi makofi mazuri? Tafuta ushirika naye, rafiki wa kweli. Amen. Hallelujah. Ngapi wanasema tuendelee jamani? Rambura kuboko biega tato gendere kumubaka Nyasaye, kumurudishia shukrani, maana yeye ni Mungu ametuleta umbali huu. Amen. Napokaribisha rafiki yangu pia Sami Ntabo, njoo hapa. Makofi kwake mazuri. Napokaribisha Anji Bia. Anji, njoo haraka. Imbe nusu wimbo alafu kisha baadaye tupe mtumishi wa Mungu ambaye ako hapa Sami Ntabo, anaitwa Namesake. Murale no wege the smart. Wote kutambuka mwaka kule smart. Ole bia sana. Wacha tuimbie wimbo, atuambie wimbo wake ni gani kwa dakika moja tu, alafu kisha baadaye Sami Ntabo aendelee. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. God is good and all the time. Happy New Year. Amen. Kwa majina naitwa Angela. Naenda kumtukuza Mungu na wimbo nao unaitwa Natulia Kwako. Nipate DJ. Unapiga tu makofi tu kidogo. Nipe sauti. Natulia kwako Yesu, natulia kwako, natulia kwako
Yesu we, natulia kwako. Oh, natulia kwako. Yesu we, natulia kwako. Tunaweza rudia tu nyuma. Natulia, natulia kwako. Yesu we, natulia kwako. Nilipokuwa mmoja mimi maututi, rafiki walinitoroka. Nilipokuwa na msiba mimi, wachungaji hawakuja kuniona. Ni wewe ulinipa moyo na kuniponya na kunifariji. Tende natulia kwa Yesu siwasikii Baba, natulia kwako Yesu Baba Baba tena kidogo tuteni. Neno la mama nisife moyo, Yesu yu pamoja nawe kwa kila changamoto. Usife moyo, Yesu yu pamoja nasi. Umefukuza masi, usife moyo, Yesu yu pamoja nasi. Umekosa mtoto, usife moyo. Hata wewe umekosa mtoto, Yesu yu pamoja nawe. Magonjwa yamezidi, usife moyo, Yesu yu pamoja nasi. Sasa nataka tutulie. Tele natulia kwako, hata shida ziwe mingi. Yesu wangu, Yesu tunainua Mungu hata kama tuko na shida. Tuinua Yesu, nitakuinua wewe hata shida ziwe mingi. Yesu wangu, Yesu nitakuinua wewe, Yesu wapi makofi ya jutende tunapomalizia wimbo? Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Sasa tumuinue mara ya mwisho tole. Nitakuinua wewe hata shida ziwe mingi. Nitakuinua wewe Yesu wangu, Yesu nitakuinua wewe, nitakuinua wewe, nitakuinua wewe Yesu makofi mazuri kwa Yesu, shangwe na nderemo kwa Yesu. Makofi, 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 shangwe na nderemo. Makofi mazuri tena kwa Yesu Kristo. Karibu Sami Tabo, wakati wako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione mkono upande hii namna hii. Inua mikono juu tena zaidi namna hii. Ile upande ya juu namna hii. Ipande ya hapa namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Samuel Intabo, nimeokoka. Nataka nimshukuru Bishop. God bless you so much. Bila kupoteza masaa na majira, nataka kumshukuru Douglas Otiso kwa sababu yeye ndiye amenishika mkono mpaka nimefika hapa. Hebu mchapie Yesu makofi. Nataka na mimi niseme kwamba hii Jumamosi ya mwisho katika mwaka wa 2022, wacha 2023 miamba ipasuke kwa jina la Yesu.
hiyo miamba Yesu ataenda kuipasua. Miamba ya umaskini na miamba ya mangaiko itapasuka 2023 katika jina la Yesu. Chapia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Yesu akiwa kwenye msalaba, kila miamba ilipasuka, makaburi yakafunguka. Vile miamba ilipasuka 2023, hiyo miamba itakupasukia na utapata baraka zako na utainuliwa na utaenda mbali katika jina la Yesu. Chapia Yesu makofi na vigeregere. Haleluya. Na siseniwa siku hizi ngotera ndege songo. Chapia Yesu, maana nilifanya KCP 2019 na mimi ndio nilipita Kenya mzima. Maana kufika 163 is not a joke. Hallelujah. Out of 500 mimi nilipita, na saa hii nilibarikiwa na imbanga Kisungu, hata Kiswahili, hata Kiaustralia naweza imba. Hallelujah. Mtumishi wa Mungu Solomon mkubwa, wakati tulikuwa na wewe Meru, unaweza shuhudia watu vile nilikuwa kama kakitu. Leo hii hata my friend hii koti najua nilibai Nairobi. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Daddy, God bless you so much. May God bless you. Nataka nilete wimbo ambayo ni Kiswahili Kisungu. Kiswahili Kisungu, mahali ambapo ninaongea ni Kisungu peke yake, maana nilisoma. Hiyo Kisungu usikie usisikie, bora ikuwe Kisungu. Wewe bora nimesema God bless you, hiyo ni Kisungu. Bora nimesema touch, hiyo ni Kisungu. Hallelujah. DJ nipe wimbo na Mungu akubariki sana. Eriko, ansa vina sauti. Ansa na touch. Haya, ansa basi. Wakawasha moto wakimuita Mungu wao. Elia akawaambia, muite tena. Huyu Mungu wenu amelala, muite. Manabii wakasema wacha tumuite. Walimuita, uko wapi? Elia akasema leo lazima tutambue. Elia akawaambia lazima tumjue Mungu atakayeinuliwa. Sikilizeni hiyo. Manabii walichoka kumuita Mungu wakasema, Elia sasa muite Mungu wako sasa ili aonekane. Elia akasema, leteni maji mwage. Wanabii wakaleta maji wakamwaga mara ya kwanza.
Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Mbale ni wangapi wamebarikiwa kabisa mpaka saa hizi tunasema tumebarikiwa. Amen. Naomba usimame kwa miguu yako. Simama juu. Tena igoro. Naomba usimame kama unaweza. Mami na tukanye tutenene. Na tukanye tutenene. Wewe ndio tunangojea usimame. Nataka tuweke mikono yetu pamoja tunapomkaribisha baba yetu Pastor Bita Morwabe. Makofi kwa Yesu. Chingo bya Yesu, makofi kwa Yesu tena. Asante sana. Asante kwa nafasi, kwa kutupa nafasi kuinua Yesu na kumtukuza Yesu. Tuna furaha kubwa kuwa mahali hapa tena. Karibu sana. Asante kwa heshima, naomba tukae tafadhali. Amen. Nina mambo mawili au matatu ya kufanya, alafu kwa heshima nitamwalika mgeni wetu ambaye tulimchukua kwa siku ya leo kama mwimbaji mkuu, Mheshimiwa wa Injili na mtumishi wa Bwana Solomon Mkubwa. Mikono yako pamoja jamani. Nitamwalika baada ya mambo mawili matatu. Solomon Mkubwa, mimi kwa kweli si mwimbaji, lakini nimechengwa na nyimbo, na aswa nyimbo zako nimechengwa sana. Na hata niseme tu, kuna vile Mungu alikutumika kufungua anga fulani hapa Kenya. Aliyekuleta Kenya abarikiwe milele. Achana na mtoto huyo. Aliyekuleta Kenya, najua ni mama Malkia Angela Chibalonza. Jamani, makofi kwa Angela. Anatutazama tu. Abarikiwe sana sana. Sijui Kenya ingekuwa wapi bila Angela kuja, bila wewe kuja. Kwa kweli yapo mambo mengi ambayo mengine tutafikiriwa. Nilitazama ulipokuwa Mombasa, nikamsikia mtumishi wa Bwana mwinjilisti Ezekiel akisema maneno makubwa sana kwako. Nakubaliana naye 100%. Uliwabariki watu wa Mombasa. Mtu wa Bwana akakwambia tena ukija Kisii utusalimie. Ulinipa salamu jana, lakini najua tena utaleta za kwake Kisii. Haleluya. Ilikuwa kazi nzuri sana sana sana. Naomba tu ukae. Mimi nasema sijui Kenya ingekuwa wapi bila wewe. Vile huwa nasema Kisii, sijui Kisii na wachawi wangetupeleka wapi bila Utiso. Nyimbo za Utiso nilizisikia kwanza kwenye matanga. Na za zamani tu, Samsoni Nyoma Saino. Nilisikia kwa matanga. Najua nimekuja kuongea ndio MC wetu afike, ndio sasa tuanze extravaganza proper. Na amefika. Makofi ya Imerani jamani. Watu wasimame wampigie makofi mazuri. Amekuwa nasi kila wakati. Washwa. Thank you. Thank you. Karibu sana. Tulia kidogo. Nitafanya sehemu moja kidogo. Waimbaji ambao hawajaimba ni wengi sana. Kisha utaingilia hapo. Nilisikia nyimbo za Utiso kwenye matanga. Nikajua tu hapa wachawi wa Kisii hakuna nyama watapata. Muniruhusu niongee kwa Kikisii na moja. Chingo binjiro chirekeire pune chimwaka
ne chine nchiro chile moyo chiakango chile moyo. Akabuya data wenye gukuru mwaka. Haleluya. Niseme tu maneno mawili. La kwanza ni kwamba mkesha wetu wa leo hatutafanyia hapa. Nilikaa hapa jana usiku mpaka mwendo wa saa 7. Ile baridi iko hapa na vile tunakuja kwenye mkesha na watoto wataumia. Kwa hiyo mkesha wa leo tutafanyia pale kanisani. Hatutafanyia hapa. Nilikuwa nimeomba kwamba tufanyie hapa, lakini nilijaribu usiku tu kidogo. Baridi iko hapa ni ya 2022. Na sisi tunataka 2023. Hatuwezi kaa hapa. Haleluya. Na nikisha sema hayo, kuna mambo matatu Mungu aliniambia ambayo nitayaleta baada ya Solomon kuimba. Lakini yuko mama ametoka Nairobi, na wiki iliyopita nikamwahidi kwamba aje kushuhudia, kwa sababu alikaa katika ndoa kwa miaka 10 bila mtoto, na yeye ni muuguzi tu, anafanya kazi kwa hospitali. Alipokuja kwangu alikuwa analia, anasema nazalisha akina mama lakini mimi sioni nikibarikiwa. Miaka 10. Ambia neighbor miaka 10. Mwambie tu ni kinabii, mwambie miaka 10. Hebu sikia, kama kuna mtu hapa ambaye amesubiria chochote kwa miaka 10 au miaka 3, nataka nikupe habari janda. Something's about to happen. Haleluya. Mama huyo wiki iliyopita akakuja, nikasahau kumpa nafasi, lakini kwa sababu anarudi Nairobi baada ya miaka 10, Mungu akampatia mtoto. Alipokuja baraka kanisani nikamwombea, akapata mtoto. Tena baadaye akapata mwingine, tena baadaye akapata mwingine, na tunamwombea mtoto mwingine wa 2023 kwa jina la Yesu. Tafadhali, kwa sababu ametokea Nairobi na watoto wote, akasema niruhusu tu nionyesha watu wa Mungu kwamba Yesu yuko hai. Ambia neighbor Yesu yuko hai. Yule mama angekuepo ningeshukuru sana. Pia ni akiendelea kuja niseme, najua kwamba tuko kwenye radio 2, runinga 3 na channel za YouTube kama 6, na tuko live. Kwa hiyo wale wengine ambao mnatutazama, msidhani kwamba tumewasahau. Tuko pamoja hapo, na hata msipanduke, bado ndio tunaanza. Hebu inua mikono kuonyesha wale watu wote kwamba tuko na wao kabisa kwa jina la Yesu. Mama huyo anapokuja, niseme wachungaji wote ambao mko hapa, tumewaona, tumewatambua. Leo ni siku ya kuchungwa na kulindwa na waimbaji, na nashukuru sana waheshimiwa wote ambao nimewaona, wale nimewatambua watatu, mbarikiwe sana. Na tafadhali, nimeongea na mheshimiwa Zairi Chanda, alikuwa hawe hapa leo na alikuwa ameniomba sana hawe hapa. Mnamjua mheshimiwa Zairi Chanda? Hebu nione wale mnamjua, amewahi kuja kanisani mwetu na mkamuombea. Bado anasema anawapenda sana. Ambia neighbor hapo, mheshimiwa anakupenda. Amen. Kwa hiyo watu wote wa Nyaribari Chache, mheshimiwa amesema amewasalimia, yuko Marekani, lakini pia ametupa support yake. Nafikiri yeye ndiye mheshimiwa peke yake ametutumia support ya 50,000 kwa ajili ya mkutano huu. Mpe makofi tu mheshimiwa. Yaani iko bona onaki. Oyino mheshimiwa Musongo mwage na jingo bio. Waheshimiwa ni wengi niliowaalika na nikawaambia, lakini yeye ndiye peke yake ameweza kutufikia. Wengine tuliwaombea sana na tutaendelea kuwaombea kama marching squad. Alafu ikifika wakati wa mahitaji kama haya pia watatuombea, si ndio? Kwa hiyo iwapo watakuja tutashukuru Mungu. Lakini mheshimiwa Zairi Chanda yeye amenituma ujumbe wake, amesema niambie watu wake anawapenda.
Sasa kwa dakika 2 tu huyu mama awasalimie. Microphone yana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nina furaha tele tele kwa maana Mungu alinitendea. Nikikuja kwa mtumishi wa Mungu nilikuja kama ninalia. Lakini siku ya leo nimekuja na furaha tele tele. Wakati nilikuja kwa mtumishi wa Mungu nilikuja kama ninalia. After nimesunguka mpaka nilienda Loliondo. Siku 5 kwa barabara nikienda Loliondo nikapewa ile dawa nikalipa 200 Loliondo. Kurudi hakuna kitu ilitendeka. After that ndio nilikutana mama mmoja Keroka anaitwa Mereni Kenyanza. Ndiye aliniambia kuna mtumishi wa Mungu Gospel Embassy. Na ukienda huku ukiwa na imani Mungu atakufungulia. Nikakuja siku ya Wednesday. Kukutana na pastor nikasema sasa huyu mtoto mdogo ni kama brother yangu mkubwa. Na hata niombea. Lakini kitu ilinisukuma ikaniambia hapana, weka imani. After kutuombea kutoka kitabu kwa Biblia akatuambia shika imani. Akaniombea vile aliniusa hivi. Ile maneno yote alitamka akaniambia mama, uko na watoto kwa tumbo yako. Na nikamuuliza ukweli pastor, akaniambia uko na watoto kwa tumbo yako. Hii mwaka unaenda kujifungua mtoto. After nimetoka kwa church, nikatoka tu hivi nikafika Family Bank. Nikakutana na kitambaa. Kitambaa ilikuwa ya blue. Na kitambaa ilikuwa blue na white. Nikapepa hiyo kitambaa nikaenda nayo Keroka. Wapendo wa Mungu, after 2 months niliconceive. Niliona miujiza. Nikaambia Mungu asante kwa kunitendea. Leo hii mkiona ninaitwa Mama Boys. Hata mamangu akinisalimia asubuhi ananiuliza habari ya watoto. Ile time nilikuwa naulizwa habari yako. Hata vitambaa nilikuwa natandika kwa kiti ilikuwa inakaa hata miezi 5. Siku hizi hata dakika 2 inatolewa iko chini. Nashukuru Mungu sana. Hata ile jina nilikuwa naitwa na Wakisi licho nililina lero liachire. Pastor asante kwa kunitolea aibu. Siku hizi sasa nikienda niko na heshima. Nashukuru Mungu sana. Hiyo siku pastor aliniombea nikapata mambo mawili. Mimi ni daktari. Hiyo time sikuwa nimeandikwa permanent na serikali. Pastor aliniombea akaniambia nenda na hizi vitu upeane kwa ofisi. Siku 2 peke yake. Watu walilipa 400, 300, 200. Mimi nilienda 0. Nikapewa barua hivi. Nashukuru Mungu sana. Sasa basi nataka unipe msichana. Nipe msichana. Amen. Nimeshukuru sana pastor. Naomba unibarikie watoto uwagushe, Mungu awalinde. Kwa jina la Yesu. Amepokea mke wangu yuko pale amekwambia chukua msichana kwa jina la Yesu. Amen. Boys, you are blessed. Wale mko Nairobi, Bwana amemjalia yuko pale Afya House. Kwa hiyo kama kutakuwa na kakitu kanahitaji msaada wake, mtamuona pale. Na pia wale hamna watoto, bado tuko na child bank. Bangi yetu iko bado. Amen. Barikiwa sana. Na bwana wako pia mzee wako abarikiwe. Mwambie tunawapenda. Amen. Sasa praise team tulikuwa umeberani. Unajua bado nitakuacha hapa juu wakati nimeita Solomon. Nitakuacha hapa juu. Wewe ndio nimeona umeberani amechukua list. Sasa ndio kazi inaanza. Ambia nipa kazi iko tayari. Haleluya. Na msiwe na maharaka ya kutafuta chakula. Mwaka mzima umekula na tumbo haijakuja mbele. Bado sukuma relax. Amen. Sasa praise team, kuna wimbo tulisema tutatumia hapa wa kumwalika mtumishi wa Mungu
Solomon mkubwa. Hapo kwenye listi hiyo Omwibrania. Kuna watoto hapo kwenye listi nataka waimbe. Umepewa? Hapa nambara huo. Hapa na ubandikire mpaka message. Mbaba mbatera gakina agosoroire. Na ndiye tutake kole bwango guikasa kitwanyo rupinsa 10, tukichelewa ni saa 10. Watu waende makesha makanisa yao na wale wananipenda wakuje Gospel Embassy. Amen. Amen. Hapo tutaanza mwaka vizuri. Na nyinyi mnapokuja hapa mna smile. Amen. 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 Wamesmile. Na tutaimba kwa dakika chache sana. Dakika chache sana. Na si watu wote wangekuja hapa tuimbe pamoja. Ni wimbo ambao unasema tumeuona mkono wa Bwana. Kama wewe uliona mkono wa shetani peke yake, ukuona Yesu mahali, ukae hapo pembeni. Lakini watu wote na mkumbuke tuko town, hapa sio church. Usiache kipeti hapo, uache nini, sadaka nini, watu wataji. Afadhali mkae kwa kiti mlinde simu. Hii ni town, mtu asimalize mwaka na wewe. Ito arenge skuru monta arego kubungira. Amen. Na msikanyage makamera, muangalie chini. Na around yeti kabati abantu abainenu tata. Mwaka kioyo. Nani mwaka gani huo watu wako namna hii? Hata hawa wamenitosha, njoo wachache tu namna hii. Wametosha, wengine kaa kwa matenti. Wengine kaa kwa matenti. Sasa nitaomba Omwibrania atakuja hapa juu. Solomon mkubwa tutamleta kwa hiyo style. Tupatie hiyo njia. Tukianza kuimba huo wimbo ndio atakuja. Ili tumpatie microphone atuletee baraka ya mbinguni kwa nyimbo na maneno. Hebu nione mikono ya watu wote. Na ndio ngoji. Kesho ngaimu akabaile mikono ya hata pale kwa tent. Na nyinyi msimame na msikanje namna hiyo jamani. Simama pale kwa tent. Wakati nimeita Solomon hivi ndio mtaanza kurudi tu kwa matenti, maana jua inaweza ikakupiga hapo usilai. You may faint, tufikirie ni Holy Spirit, kumbe ni jua. Si ndio? Inua mikono yako basi. Tunataka kuimba wimbo fulani hapa pamoja. Watu wote mkutano mzima hata pale kwa barabara, you are part of us. Inua tu mikono kichwa chako. Tumeuona mkono wako Bwana. Tumeuona mkono wako Bwana. Matendo yako Bwana ni makuu mno. Umetutoa mbali, katushika mkono, mahali uliona peke hatuwezi. Tumeona Bwana Baba, Bwana kweli, na umetutoa mbali kweli, Bwana Mungu. Chini yetu Nua Mungu, sifa na utukufu, na tutakusifu kwa Baba. Inua tu mikono yako zaidi. Tumeona Bwana Baba, Bwana kweli ni Mungu, na umetutoa mbali kweli, Kono Mungu
mwambie Yesu, mwambie anaweza yote. Yesu mwambie atakushindia. Yesu mwambie Yesu, mwambie anaweza yote, atakushindia. Anaweza yote, atakushindia. Haya, weka mikono juu, weka mikono juu, mikono. One, two, everybody. Wapi kelele, kelele. Mwokozi wangu, tukimbilia nani? Nani? Tukimbilia Yesu Mwokozi wetu. Tumkimbilie nani? Tukimbilia Yesu Mwokozi wangu. 1, 2, 3. Yes! Kimbilia Yesu tu. Weka mikono juu, weka juu, weka juu, weka juu, weka juu, weka juu, weka juu. Ah, huku na huku sijaona wengine wanafubaa, sijaona. Angalia jirani yako, mwambie usizubae hapo, usizubae. Mwambie huku na huku hawimbi. Tumefika 2023 hawimbi. Wachawi hawakutuweza huu mwaka. Walitamani ufe lakini haufi. Walitaka biashara yako ianguke. Hauimbi. Weka juu, weka juu. Celebrate. Ruka. Ruka, ruka. Ukiona jirani ya ruka. Ruka, ruka, ruka. Hey, kele, kele. Hey, kele, kele. Hey, kele, kele. Hey, kele, kele. Wamama zambi wa moyo, wamama zambi wa moyo, wababa zambi wa moyo, vijana zambi wa moyo, watoto zambi wa moyo, kanisa letu
Yesu kimbilio, Yesu ngomea. Kisi, haleluya. Wape jirani high five, mwambie umeingia. Wapende wasipende, mwambie nimeingia. Wenye hawakukuroga Januari hawatakuroga tena saa hizi. Muangalie jirani, mkodolee macho. Haukuniweza Januari, haukuniweza Feb. Zungumuza naye, mkodolee macho. Mwambie haukuniweza March. Hakukuweza, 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 hakukuweza. Mwambie hautaniweza leo. Upende usipende, mwambie leo ukiniroga utakuta umeroga watoto wako. Mwambie leo ukiniroga utakuta umejiroga mwenyewe. Kama unaamini ruka juu vile unavyoruka na yako tupata. Ruka! Haleluya! Vile unavyoruka ndoa ikupate, vile unavyoruka biashara yako ipande, vile unavyoruka nyumba yako irejee, vile unavyoruka watoto wako wawe vichwa, vile unavyoruka. Haleluya! Inua mikono yako miwili juu. Shukuru Bwana. Shukuru Bwana. Usijali jirani wasiomba. Mungu wa madhabahu hii, taa ya madhabahu hii ambayo tuko nayo hapa madhabahuni, ambaye ameandaa hii madhabahu kwa ajili yako, yuko hapa kwenye hii jua. Zungumza na Bwana kwenye jua kali hii, zungumza na Bwana. Inua sauti, usijali jirani yako asiyeomba. Kuwa kichaa mlokole, ingia kwenye ukichaa wa kilokole. Omba kama hutawahi omba tena. Rakashanelebaso, zungumza na Bwana. Inua sauti yako, watu wajue kuwa unakuanga na Mungu. Kuwa serious, kuwa serious na Mungu. Kuwa serious na Mungu. Kuwa serious na Mungu, naye atakuwa serious na wewe. Inua sauti, ieleweke, kieleweke kuwa una Mungu. Ndio huyo hapo anakusikia, ndio huyo hapo, ndio huyo hapo. Ndio huyo hapo na muujiza wako, ndio huyo hapo. Anataka kusikia, anataka kusikia. Ongea na Bwana. Kwenye hii jua kali ongea na yeye. Kwenye hii jua kali muoneshe machozi yako. Kwenye hii jua kali muoneshe kilio chako. Rakashanda. Kuwa serious na Mungu, atakuwa serious na wewe. Kuna muujiza juu ya mtu. Kuna muujiza juu ya mtu. Kuna muujiza juu ya mtu. Kuna muujiza juu ya familia. Kuna muujiza juu ya huyu mama. Kuna muujiza. Mungu wa madhabahu hii, kuna kitu anafanya kwa mtu hapa mchana wa leo. Jitie, liitie jina la Bwana, liitie jina la Bwana. Kama ni kunena kwa lugha, nena. Utasikia kuna mtu anasimama karibu yako. Ni nguvu za Roho Mtakatifu zinaachiliwa juu ya mtu. 2023 lazima maisha ya mtu badilike. Hapa Kisii lazima badilike. Kuna achiliwa nguvu za Roho Mtakatifu. Utasikia kukosa nguvu kwenye miguu yako. Shakalabababos. Kuna mwanga mkubwa Bwana ameangaza kwa maisha ya mtu hapa. Rakashanerebos. Rekababa shandalama. Rekeababos. Inua mikono, jiachie kwa Bwana. Weka mikono juu ya kichwa chako kabisa, jiachie kwa Bwana. Utasikia nguvu zinaisha. Utasikia nguvu zinakuishia. Utaanguka, utapiga magoti yako. Kumbuka mahali Bwana amekutoa.
Bwana amekutoa mbali. Bwana amekutoa mbali. Watu walifikiria utafika hapa, umefika. Maadui walikuwa wengi. Jehova mkono wake haujakuacha. Mungu amekuonekania. Mungu amepigana vita zako zote. Inua mikono yako Bwana. Mwinulie Bwana mikono. Utakayejisikia kupiga magoti, alama ya kunyenyekea kwa Bwana, piga tu magoti. Kama utasikia kunyenyekea, swali haukujua utafika tarehe ya leo 31. Swali haukujua kuwa utakuwa hapa. Inua mikono. Kama unajisikia kupiga magoti, wewe ambaye uko kwa tent, piga magoti. Zungumza na Bwana. Ongea na Bwana. Kuna neema mpya. Kuna neema mpya. Kama ni kunena kwa lugha, nena kwa lugha mpya. Ingia mwaka mpya na upako mpya. Rakashala labos. Neema inatembea, neema inatembea. Neema inatembea. Neema inatembea. Kuna uimbaji mpya unaachiliwa kwa mtu hapa. Kuna uimbaji mpya, kuna uimbaji mpya. Kuna uimbaji mpya unaachiliwa kwa mtu hapa. Mungu ana uimbaji mpya. Kuna waombaji wapya Mungu anawaachia. Mungu anafungua uombaji hapa. Waombaji, kuna neema mpya ya waombaji. Kuna neema mpya. Kuna neema mpya ya waombaji. Wataomba vile hawajawahi omba. Reabakashela. Orama yesekelebos. Rema yandelebos. Shelelelebos ayamakule. Rama yasela labayes. Shele mama yandelebos. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi. Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Nyumbani mwako Bwana muna kufunikwa na damu yako. Shalababosa. Nyumbani mwako Bwana muna kulindwa na wewe. Nitakaa nyumbani mwa Bwana. Kuna nguvu inachiliwa siku zote za maisha yangu. Harabakosana. Nyumbani mwa Bwana muna kutetewa. Shelemako kama. Nyumbani mwa Bwana muna kupewa vitu. Nitakaa nyumbani mwa Bwana mimi siku zote za maisha yangu. Nyumbani mwa Bwana muna kuondolewa aibu yako. Shalababosaya. Nyumbani mwa Bwana muna kuinuliwa ndugu. Nyumbani mwa Bwana muna kutiwa moyo. Nitakaa nyumbani mwa Mungu. Nyumbani mwa Bwana muna maono mapya. Shalamama yesande. Nyumbani mwa Bwana kuna kuwekwa huru. Utakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yako. Shalamakosandelebo. Nyumbani mwa Bwana muna kuvutwa machozi. Shele mama. Nyumbani mwa Bwana muna kutiwa moyo. Nyumbani mwa Bwana muna kutulia sana Bwana. Nitakaa nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana
nyumbani mwa Bwana. Yesu wangu, nyumbani mwa Bwana muna kuwekwa huru. Nitakaa nyumbani mwa Bwana wangu siku zote za maisha yangu. Hakika wema nazo fadhili Yesu wangu zitanifuata. Inua sauti yako mwambie, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote. Fanya mkataba na Yesu, mwambie leo, hakika wema nazo fadhili, haleluya, tanifuata mimi siku zote nyumbani mwa Bwana. Siku zote za maisha. Fanya mkataba leo, mwambie ya mwisho, hakika wema nazo fadhili sharamamaya zitanifuata mimi. Oyoyoyoyo, nitaka nyumbani mwa Bwana siku zote. Hakika wema nazo fadhili. Watu wanaomba, sitanifuata mimi. Roho anatembea, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Wa familia, wachawi wa familia yangu walifikiria, walijua sitafika leo. Mipango walipanga usiku na mchana ili nisifike leo. Wengine walikuwa na biashara wakaangusha hiyo biashara, lakini Bwana, mkono wako umetulinda mpaka tarehe leo. Nao wanajiuliza, huyu anaendanga wapi? Kumbe ni mkono wako umetushikilia, mkono wenye nguvu usionekana na mwanadamu. Ungekuwa mkono unaonekana na mwanadamu wangeukata, lakini hawawezi kuukata. Inua mikono yako miwili juu, mwambie asante. Mwambie asante. Mwambie tu asante. Wewe unajijua vizuri, unajua familia yako vizuri. Kama isingelikuwa mkono wa Mungu kukushikilia, vile ulivyo haungekuwa hivyo. Oh, Yesu, watu wanalia machozi, wababa wanalia, wamama wanalia. Mewaonesha wema wako, mewaonesha uzuri wako, mewaonesha uzuri wako. Tarehe 31 tumefika. Kuna nguvu zinatembea. Ukisikia unakosa nguvu, piga magoti yako chini. Kuna nguvu zinatembea. Bwana naachilia nguvu mpya kwa maisha ya mtu hapa. Bwana naachilia nguvu mpya kwa biashara ya mtu hapa. Bwana naachilia nguvu mpya kwa ndoa ya mtu hapa. Raya kabaya shala. Bwana naachilia nguvu mpya kwa kazi ya mtu hapa. Na kwa sababu ni wewe unafanya hiyo kazi, kuna nguvu utahisi kwa maisha yako. Raya baba. Shela mama ya shendelebos. Watu wanaomba. Neema imeshuka, mbingu zimefunguka. Usifanye moyo wako kuwa mgumu, mbingu imekufungukia. Mbingu imekufungukia. Receive. Pokea neema ya Mungu. Pokea neema. Pokea. Pokea. Utahisi kutapika. Pokea. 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 Pokea neema. Pokea. Pokea neema mpya. Pokea. Menyana na Yesu saizi. Menyana na yeye.
Menyana naye, mwambie kila ulikosa hii mwaka lazima ukipate mwaka kesho. Kila ulikosa menyana naye, menyana raka sana. Kuna nguvu zimeachiliwa, kuna nguvu. Hapana fanya moyo mgumu, kuna nguvu. Rea baba shende ramaka shelala boss maya mama moshalaba rama ya boss ya mama shela mama ya sanda maya na boss ya makash. Kuna nguvu, kuna nguvu. Njoo hizo kwa huyo baba. Nguvu mpya ya maombi imeachiliwa. Nguvu ya huduma imeachiliwa. Ndio hizo. Kuna mvua ya baraka imeangukia mtu mchana wa leo. Baraka ya basi. Rena la bosaya. Ndio hiyo. Moto umewaka. Moto umewaka. Wahuduma muwe fasi yote. Moto umewaka. Neema imeachiliwa. Rakaka ya sande. Rebobosia. Shelama yata. Shendele bakasa. Usione jirani yako, jiangalie mwenyewe. Mwambie Bwana nikumbuke. Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Ukisema ndio kwangu, nani awezaye kupinga? Hakuna. Ukinikubali Yesu, nani awezaye kupinga? Hakuna. Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Ukisema ndio, nani huyo saye kupinga? Hakuna. Inua mikono mwambie, ukisema ndio, nani ukisema ndio kwa huyu mama, nani awezaye kusema hapana? Hakuna. Ukisema ndio kwa hii nyumba, nani awezaye kusema hapana? Hakuna. Ukisema ndio, kupinga hakuna. Inua sauti mwambie, nani ukisema ndio, Baba wakuabudiwa, Baba ni Mungu we, wakupewa sifa. Haleluya. Mungu we, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Nani kama wewe? Hakuna. Na wewe nani kama wewe? Mpe sadaka ya makofi juu ya kichwa chako kabisa. Inua mikono juu ya kichwa chako. Mbingu zione. Wamama wapi shangwe? Mbingu zisikie shangwe. Wapi shangwe? Ongeza. Huyu mwimbaji anaimba, anasema
Uzima wangu uko mikononi mwako Mungu. Wangapi wanajua uzima wao uko mikono ya Mungu? Ya jirani yako mwambie usiogope, Mungu anakujua. Mwambie utaishi wakitazama, utaishi maadui wakiona. Mwambie utanawiri wakiona. Mwambie utajenga wakikuona. Utaenda mbele wakikuona. Mwambie sitakufa. Mwambie nitaishi. Nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Wapi vigelegele watu wa Kisii? Akisema ndio, nani anaweza kataa? Hiyo hakuna, ni kama ni ya wagonjwa. Akisema ndio, nani anaweza kataa? Kataa kama shujaa, sema hakuna. Haleluya. Si huyo Yesu ni mwema? Situmkisi. Hebu mkisi Yesu. Mkisi tena. Mkisi tena. Mkisi Yesu. Mkisi tena. Mkisi mara 8. Haujaweza. Sijaona watu wakikisi Yesu hapa. Unajua wamoja wetu hawangefika leo, lakini mkono wenye nguvu, hiyo mkono yenye wanakuanga usiku wakikuinamia hivi, mbingu nayo zinawasuia. Haleluya. Wanafika kwa mlango, wanafanya vitu zao, wakiondoka malaika anaondoa. Mkono wenye nguvu, wakiongea maneno yao saa 8 za usiku, wamekuroga saa 8 za usiku. Ikifika asubuhi waone matokeo, wanakutana ni tofauti na vile walikuwa mpaka wanajiuliza huyu anaendanga wapi? Watajua Mungu wa Murabe yupo. Wataelewa wapende wa. Haleluya. Tumkisi. Acha nikwambie, Biblia inasema tumkisi Yesu. Kama hujawahi soma, usifikiri hii ni mpya, iko kwa Bible. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuna mwanamke aligunduaka, maandiko nasema akakuja akalia kwenye miguu ya nani, na akafanya nini? Akambusu, mpaka watu wa mahasira. Unajua kukosaka watu wa mahasira, mwangalie jirani yako, mwambie wewe unakuangana zako tu, wewe unakuangana za mtu mmoja na kierera. Akakuja akamwambia, na huyu ni nani? Anakuja chini ya mtume na makilio zake. Mama yangu, lia kwa Yesu. Lia kwa Yesu na kujua vizuri. Yesu akamwambia yule ndugu, akamwambia, wewe sana nilifika hapa kwako, huku niosha, lakini huyu mwanamke amelia, ameniosha na machozi yake na amenibusu. Tumkisi Yesu. Mkisi tena. Mkisi tena. Mkisi mara 8. Kuna jirani hajafanya hivyo, angalia jirani, mwambie jiheshimu. Kama ni mwanaume hajafanya hivyo, hata wewe umsuspect. Kuna vile hata wewe kukukisi akikuoa. Kama unashindwa kisi Yesu, mke wako ndio itakuwaje? Maandiko yanasema usipofanyia hivyo jirani yako, Mungu ndio utafanyia. Sitofanya ya mwisho. Haleluya. Angalia jirani yako vile na react tu. Wanazivyo sana. Mwambie wachanga zako kwanza, usikuwa unaleta zako kila mahali. Mwambie tunakujua wewe ni mheshimiwa tu, lakini hapa mheshimiwa mmoja ni Yesu tu. Sini hivyo, sini Yesu tu mheshimiwa hapa. Hapa sote tunatupa vitu zetu chini. Sote mmoja tu
Hakuna cha ustaa hapa. Yesu ndio number 1, star number 1. Wanasifiwa sana. Haleluya. Situmfanyizie hizo tu. Situfanyizie hivyo. Mara moja. Amekubariki. Wengine wako nafanya hivi. Sufanye tu. Nimeona mtu afanye. Hiyo roho ishindwe. Mwangalie jirani yako, inua mkono aione Yesu. Kwani unanifanyizia mimi? Mimi hapana, sitaki hizo. Tumupe ye. Ale mara moja. Mara mbili. Amekubariki. Umeinuliwa. Ona vile unang'aa. Wanakushangaa. Wachawi wamekukosa. Rada yao imeanguka. Kioo chao kimepasuka. Walikuroga usiku ila hawakukuona. Walifikiria hautafika. Ona sasa unamkisi. Mkisi mara 8. Mupe jirani high five. Situimbe sasa. Usitoke hapo. Kuna muujiza wako. Bwana asifiwe sana. Nilipokuwa pale kwa kiti, nilisikia tuimbe nimewasamea wote. Asifiwe sana. Mwangalie jirani yako, mwambie usiingie hii mwaka na maneno. Mwambie usiingie hii mwaka na zako. Nilivokata mkono ilisababisha na mama wa kambo alikupa uchawi, mkono ikafura ikaoza. Nilifanya miaka 3 nateseka, nikawa na hasira. Ndio maana unasikia kwa mfalme wa amani anasema, ukiwa na shida usiende kwa waganga wa dunia. Nakumbuka tulienda kwa mganga na mama yangu. Kina mama, Mungu awabariki. Bwana asifiwe sana. Baba yangu alikuwa amechukua mke mwingine tu kwa ulevi. Wacha nikwambia, andiko linasema na wala usimpe shetani nafasi. Kuna watu wanasafa hapa kwa sababu walifungua mlango na shetani akafanya nini? Katika jina la Yesu lazima utafungwa huyo mlango katika jina la Yesu. Tukaenda kwa mganga. Mganga kama mama, ukitaka uponyaji wa mwanao, chukua chupi yake, ipeleke saa 8 za usiku baharini, uiweke chini ya jiwe. Kwa sababu kina mama ni mashujaa. Mama akafanya hivyo. Nilikuwa na 12 years. Tukaenda saa 8 za usiku. Baba anabaki nyumbani anangorota. Sisi tunaenda saa 8 za usiku bahari. Mama akafanya hivyo. Tena wanatupatia masharti, wanasema mkirudi msione nyuma. Yesu akikupea hakupangi masharti. Yesu akikupea anakupa full package. Wanasifiwa sana. Tukaenda na mama saa 2 asubuhi, tukaenda kwa mganga. Tulipofika kwa mganga, wakanilaza juu ya meza kama na hiyo. Mganga akachukua chupa. Ndani mlikuwa vitovu za watoto, vitu za upuuzi. Mganga akasema hiyo chupa taiweka hapa, mimi nipumue tu. Ikikubali kukaa, inamaanisha Mungu wake amekubali kuniponya. Siku hiyo nilionanga Afro Cinema. Siku hiyo niliona movie. Bwana sifa sana. Mganga akitaka kuweka chupa hapa kwangu, chupa ina hang. Chupa inakataa. Na kutakia mikono mibaya ikuachilie, isikuguse katika jina la Yesu. Tulisikia sauti inatoka kwa ukuta inasema, huyu mmemtoa wapi? Huyu hapa sio mahala pake. Na kutakia shetani ya kukatae katika jina la Yesu. Inua sauti, sema ya. Wanasemaka kilichoenda kwa mganga akifanya nini?
zetu zilirudi, na kutakia kenye shetani alikula mwaka jana amekula hii mwaka, lazima kitarudia katika jina la Yesu. Muangalie jirani yako, mwambie atatapika. Posa tukamtafuta Mungu, nikawa chanjo cha wokovu kwa familia yangu. Bwana kufanya chanjo cha wokovu katika familia yako. Nikawa na hasira, nikikutana watu tulikuwa na wao, vijana marafiki zangu wana mikono miwili, mimi nina moja. Ndiposa nilisikia roho ya kujinyonga. Naona nikiwakutana naona mimi sifai. Naambia Mungu, kabla uniue, usiniue tu, usiponimaliza nitajimaliza. Kuna hiyo roho inatembea kwa mtu hapa. Katika jina la Yesu tunaiteka nyara. Haitakupata, haitapata watoto wako, haitapata mtu hapa. Inua mkono wako miwili juu, sema haitanipata, haitapata kizazi changu katika jina la Yesu. Bwana kaniambia, Solomon, nataka usamehe aliyekukosea. Nina ahadi na wewe, lazima uihubiri injili. Nikamwambia Mungu hawezi tumia mtu kama na mimi. Wacha nikwambie, Mungu anatumia vyovyote hivyo. Mungu atakufanya taifa kubwa. Nikamwambia Mungu, usiponiua nitajiua. Bwana kaniambia usijali, msamehe aliyekukosea. Msamehe aliyekukosea. Wacha nikwambie, kusamehe sio rahisi. Nilivyopiga hatua kubwa na kulia, nikamsamehe yule mama. Nilivyomsamehe, Bwana akaanza kutumika na mimi. Mchana wa leo, katikati ya hii jua, nataka nikwambie mtu wa mahali hapa, Mungu anataka kutendee mema, lakini ndani mwako mko kitu lazima ukiache hapa leo. Ndani mwako mna mtu lazima umwache hapa leo. Jesus. Ndio hiyo. Lazima watu waachiliwe hapa leo. Kabla tuingie mwakani, kuna nguvu Bwana anataka akutumie. Maandiko yanasema katika sala ya Baba yetu uliye mbinguni, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliofanya nini? Waliotukosea. Huwezi tembea na Mungu na ndani mwako mko watu. Ndani mwako mumejaa watu. Umefanya moyo wako imekuwa jela. Uko na ngojea upate fursa utendee mtu ubaya. Mungu hatatembea na wewe. Ndio maana unateseka, sababu Mungu akiangalia moyo wako anaona watu ndani. Mchana wa leo lazima tuwatoe watu hapa, tuingie kwa uzuri mwakani. Inua mikono yako miwili juu, Bwana mwambie, Bwana nisaidie. Haijalishi walikuumiza, haijalishi walikuwekelea maneno, haijalishi walikuwa wengi kiasi gani. Mama moja akaja akaniambia, mtumishi wa Mungu akaja analia. Tulipomaliza kuimba wimbo usiku moja kwa mkutano, akaja akalia akaniambia, mtumishi, kuna kosa lilifanyika, wakaniwekelea na hawakutaka niongee sababu walikuwa wengi kuniliko, na familia ikanikataa hivyo. Nikamwambia, mama, wasamehe tu kwa bure, watoe kwa moyo wako. Alivyopiga hatua, huyo mama amekubalika na familia. Kijana mwingine Busia, ndio wakati nilikuwa nimeimba wimbo huu mara ya kwanza, yule kijana akakuja akanishikilia sana nikiimba. Akaniambia, baada ya wimbo kuisha, nikaenda naye ofisini, akaniambia, mtumishi, baba yetu alituacha na mama tukiwa wadogo. Akachukua msichana mdogo tu. Tumesafa na maimamu, na nilikuwa ninaamua nichukue bastola nimuue baba, lakini leo namtoa kwa moyo wangu. Leo namsamehe. Mchana wa leo, achia mtu hapa, toa mtu hapa. Kuna watu ndani ya mioyo ya watu. Kuna mtu ndani ya moyo wa mtu. Sijakuja kuongelesha watu, nimekuja ongelesha mtu hapa, kusudi uone mkono wa Mungu. Toa mtu. Kazi inaanza fanyika ya Roho Mtakatifu. Kuna uchungu utasikia kusudi kumtoa. Kuna uchungu, kuna machozi yanadondoka, kuna vile utahisi huwezi, lakini
lakini utakapoachilia moyo wako, kuna machozi itaachiliwa. Sema tu, fulani, nimekutoa kwa moyo wangu bure, nimekuachia kusudi mwaka ujao uwe mwaka wako wa baraka. Bwana nataka kubariki. Kuna machungu utasikia, utahisi siwezi muachilia. Kuna neema mpya. Kabla baba malaika wa nyumba hii, malaika ataongea jambo juu yako, lazima uachie mtu, lazima uachie mtu. Lazima uachie mtu, lazima utaachia mtu kwa machozi na kwa machungu. Hii mwaka ni yako, ina depend na wewe. Kama utaachia achia, kama utaachia endelea hivyo. Mungu akushurutishi. Inua mikono tunapoimba wimbo huu. Nilipokuwa mtoto nilizaliwa kama wewe, viungo vyote vya mwili vilikuwa kama wewe. Ghafla dunia mambo yakageuka, nikajikuta kiungo kimoja kimeniondokea. Mimi nikajua kuwa mwisho wa mambo yote imefika, wala sifai. Nikaona dunia imenitupa, nikaona dunia imenidharau, nikajidharau mwenyewe, nikajua sasa mimi sifai tena. Niliwanungunikia wote waliohusika kwa haya mambo, roho ya kisasi ikaja juu yangu, nikajua sasa na mimi nitalipa kisasio. Kumbe kunaye Mungu, Mungu wa visasi. Akaniambia, Solomon, nina mpango na wewe, lazima piga hatua, uwasamehe kwanza. Nikabishana na Mungu, wote walionitendea mabaya mimi siwezi wasamehe. Moyoni mwangu Bwana kaniambia, nataka nitumike na wewe, nina ahadi nzuri na wewe kuhusu dunia hii. Ukitaka nitumike na wewe, uachilie wote uliowaweka moyoni, niwasamehe wote leo. Nikapiga hatua, nikawasamehe wote walionikosea. Weka mikono tuwatoe kabisa. Inua tena hivi. Warusha, warusha. Nasikia niko huru, niko huru, warusha kabisa, taja majina yao tena. Nimeachilia, nimeachia kutoka moyoni. Hatuwaachilie kwa sababu wana pesa, hatuwasamehe sababu wana nguvu kutuliko. Tunawasamehe sababu tumekunywa damu ya Yesu na tumekula mwili wa Yesu. Inua hiyo mikono, sema Yesu nisaidie, niwaachilie. Kuna nguvu zimeachiliwa. Inua mikono, angalia moyo wako. Waliokutesa ni wengi, walikuumiza sana. Umetendewa mabaya, lakini neno linasema kubali, nenda ukaombe msamaha. Yesu, kikawaida ya dunia, ukinitendea mabaya lazima kieleweke, lakini kwetu sisi wa Kristo, ukinitendea mabaya mimi lazima nikusamehe, sababu nisipokusamehe Baba yetu wa mbinguni na yeye hawezi nisamehe. Haijalishi unapitia nini, kama wewe umeokoka, uwasamehe waliokukosea. Usifanye moyo wako jela, kuwafungia watu, amua leo waondoe, ili Mungu wetu akubariki. Samehe jirani yako, Mungu na yeye atakuweka.
mikono juu, inua juu kabisa. Sikusifie, sikusifie. Inua hiyo sauti, imba pamoja na mimi. Mwambie 2023 lazima kutoka moyoni mwangu, uachie yule aliyekula hila yake, yeye ameshindwa, nimewachilia Shika mkono wa jirani yako, shika mkono wa jirani yako, shika mkono wa jirani yako. Inua hiyo mkono wa jirani yako juu, weka juu kabisa. Sema jirani yangu, sema jirani yangu kwa sauti, sema jirani yangu, nimekusamehe kwa bure. Hata kama ulinitesa, hata kama ulinichukia, hata kama haunipendagi, nimekuachilia kwa moyo wangu. Mwambie hata kama ulininenea uongo, nimekusamehe kwa bure. Mwambie wewe ni Mkenya na mimi ni Mkenya, tusameheane. Weka juu ya mkono juu, alama ya umoja juu. Stefano alikuwa anapigwa mawe, alivyokuwa anapigwa mawe. Inua mkono wako juu wa jirani, weka tu juu, twende. Alama ya umoja, tutusameheane. Haleluya. Nimewasamehe wote. Oh Yesu, tumeinua mikono, usamehe. Nimeachilia walionitendea mabaya. Nataka mwaka ujao uwe mwaka wangu. Nataka mwaka ujao unionekanie. Nahitaji nuru mpya mwaka ujao. Fungua njia zangu, nimewatoa ndani ya mioyo yao. Haleluya. Pengine una watu ambao umefungia moyoni, wala hutaki kuwasamehe. Nakwambia leo, fungua moyo wako ili Mungu wa mbinguni kusamehe. Usijiwekee vikwazo, maisha ni mafupi, Yesu yu karibu kuja. Oh yes. Uwasamehe wote waliokukosea ili uone mbingu. Hatujui ya kesho ni ya Mungu. Fungua moyo wako leo. Yule uliyemkopa hela kashindwa kurudisha, sasa leo amekutusia. Utaimba kwa sauti kubwa tunapoenda kuachilia kabisa. Wimbo unapokwenda kuisha, inua ya mkono juu, weka juu kabisa. Warushe, warushe. Najua ni vigumu sana, nimeachilia kutoka moyoni. Weka juu kabisa wako. Nimewasamehe kutoka moyoni. Ayo, nimeachilia mimi. Oh yeah, yeah. Watoe, kuna muujiza unakuja juu yako. Taja majina yao, taja jina. Mungu atadili na wao. Wewe muone Mungu, tengeneza maisha yako leo. Watoe, warushe kabisa. Achilia. Tunaimba na wewe, tunaimba na wewe. Haya, nimewasamehe. Inua sauti. Waachilie kabisa. Haya, nimeachilia mimi. Warushe, imba na kwa. Haya, nimewasamehe mimi. Haya, nimeachilia.
Oh, nimeachia kutoka moyoni mwangu. Sijui unasikiaje? Unasikiaje? Unasikia wepesi fulani tu. Piga hatua leo. Mwenye uliweza hawezi mpigia simu, mpigie leo simu. Mwambie you are my brother. Nimekusamehe kwa bure tu. Wangapi watafanya hivyo? Piga hatua kusudi uingie na mwaka ya shangwe. Mbingu zikuonekanie. Mpaka mende na panya ya nyumba yako itajua kuwa Bwana amekuonekania. So pigie Yesu makofi. Haleluya. Wangapi ni manyota hapa? Wewe ni nyota. Unajua wewe ni nyota. Unajua wewe ni nyota. Ukiona vita inakuja sana, jua wewe ni nyota. Kuna nyota bila vita. Mwangalie jirani yako, mwambie mimi ni nyota. Ndio maana unanipiganga vita. Mwambie leo nimeelewa kuwa nimekuzidi mahali. Ndio maana unanipiganishaka vita. Mwambie hautaniweza mpaka nyota yangu itang'aa tu. Usiponi celebrate leo, utani celebrate kesho. Pigia Yesu makofi. Kabla mwaka haijaisha lazima nyota yako ing'ae. Studio panda juu tu hapo, kutoka chini upande juu kuna wimbo nyota hapo. Lazima nyota ya mtu ing'ae. Na wenye waliishika tunawatupia moto waiachie katika jina la Yesu. Kama waliizika tunaachilia malaika kwenda kuifufua mahali waliizika katika jina la Yesu. Haleluya. Wangapi wanajua ni manyota? Tusaidie studio nisikize ni wimbo gani uko hapo wa nyota. Sinipige chap chap sasa, si ndivyo? Studio tusaidie pole pole tu. Wow. Nenda juu, panda juu. Nenda juu. Sawa, njoo hiyo tuanzie vizuri. Muangalie jirani, mwambie sitamaliza vile unafikiria. Ombi langu kwako, wangapi wako na raha na Yesu? Ombi langu Baba nijibu. Inua sauti studio, inua sauti. Inua muziki juu studio. Kilio changu Baba, inua muziki sijasikia kabisa. Kilio changu Dadi sikia. Aha. Sitamaliza hivi mimi. Sitamaliza hivi mimi. Hey! Hawataniangusha chini mimi. Hawataniangusha chini. Hey! Hawatanicheka kamwe mimi. Maadui hawatanicheka kamwe mimi. Hey! Hey! Hawatanizima mimi. Hawatanizima kamwe. Tuambie, maana mimi ni nyota kabisa. Zaidi kabisa. Zaidi. Wapi manyota? Wapi manyota? Wapi manyota? Wamajusi waliona nyota ya Yesu iking'aa, wakapeleka taarifa kwa Herode. Herode kapatwa na hasira kwa sababu ya nyota ya Yesu. Akaamua watoto wa kiume wauawe. Nyota yako iking'aa, maadui watajitokeza wengi, lakini hawatazuia mpango wa Mungu juu yako wewe. Nyota yako itang'aa tu, wafunge wasifunge. Nyota yako itang'aa tu, wapende wasipende. Nyota itang'aa. Wairoge wasiroge, itang'aa tu. Nyota itang'aa tu. Waongee wasiongee, nyota itang'aa tu. Jipe moyo wewe ambaye unangojea Bwana akutende.
mlango wako utafunguka tu. Tuambie nyota ingaye watu waione zaidi, na iking'aa maadui wataongea, na iking'aa watu watafurahi. Nyota ingaye sikusikia sherekea nyota yako, hata maadui wataona na macho. Nyota yangu Herode kitamuuma kwa roho, maadui kitawauzi moyoni. Nyota iking'aa, nyota hii ni nyota, ni nyota nyota yangu lazima itang'aa. Nyota yangu ingae, nyota yako ingae mwaka huu, nyota yako ya huduma ingae mwaka huu. Wewe ni nyota, watu vigelegele manyota. Haleluya, wewe ni nyota dada yangu, kaka yangu, sherekea nyota yako. Nitavaa silaha zote za imani, naosha peo za imani, na kurejea vitani tena. Weka mikono tu, mwambie Bwana nifanye mshindi. Inua mikono, mwambie nifanye mshindi. Ona sina watoto mimi, nimemaliza shule, sina kazi, huduma ya kuchanga, nahitaji baba yangu. Tunaimba na wewe, tuambie nyota ingae, maadui zangu washangae. Inua hizo chaka washangae. Nyota ingae kabisa, unasifai waone zaidi mwaka huu, na mimi uninue. Yesu Baba, nitangaza manyota mupo, mimi ni nyota, nitangaza. Wewe ni nyota, utangaza. Tunaimba na wewe ni nyota, utangaza. Sikusikia, wewe ni nyota, utangaza. Inua sauti mwambie nitangaza. Wewe ni nyota, utangaza. Wapende wasipende, na wewe utaenda Dubai. Wakatae wasikatae, duka yako ni kubwa. Wapende wasipende, harusi yako ni kubwa. Wakatae wasikatae, na wewe utanyonyesha. Pigia Yesu makofi. Nyota, haleluya. Wangapi ni manyota? Hebu rukaruka kama wewe ni nyota. Rukaruka tu kama hauna, wewe si mgonjwa. Hata kama ni mgonjwa, pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Haleluya. Pokea uponyaji. Bwana asifiwe. Nataka uchukue kitambaa. Chukua kitambaa. Kwa wababa, kama una kitambaa chukua hata kiatu kwa ajili ya Yesu. Mbinguni si tutaimba haleluya. Si huko ni kudansa tu, kufurahi. Wangapi wanaamini mbinguni ni kudansa na kufurahi?
Wengine wanatoroka. Mnaepa baraka. Studio tupatie hapo wimbo tutaimba haleluya. Tupatie wimbo tutaimba haleluya. Inua hiyo muziki tu, weka muziki. Inua tu. Inua tu. Uko tayari na kitambaa? Mbinguni tutaimba. Weka tu tena. Mbinguni tutaimba. Haleluya. Mbinguni tutaimba. Haleluya. Mbinguni tutaimba. Mbinguni tutaimba. Haleluya. Mbinguni tutaimba. Weka tu tena. Mbinguni tutaimba. Haleluya. Mbinguni tutaimba. Mbinguni tutaimba. Haleluya. Mbinguni tutaimba. Mbinguni tutaimba. Mbinguni tutaimba. Watakatifu tutaimba. Mbinguni tutaimba. Ndio hivyo utaimba haleluya kweli. Mwangalie nipe space. Mwambie nipe space, acha kunisonga Bwana. Amekupa space. Are you ready? Na kitambaa mkono. Si ndivyo? Studio tupe tutaimba haleluya. Oh Jesus. Kisia. Hapa kuna vichawa Yesu. Kuna vichawa Yesu hapa. Aha, mbinguni tutaimba. Weka tu tena. Mbinguni tutaimba. Mbinguni tutaimba. Mbinguni tutaimba. Mbinguni tutaimba. Haleluya. Mbinguni tutaimba. Mbinguni tutaimba. Mbinguni tutaimba. Mbinguni tutaimba. Haleluya. Mbinguni tutaimba. Katika jasho juu ya Yesu. Tutaimba. Haleluya. Mbinguni tutaimba. Watakatifu tutaimba. Haleluya. Mbinguni tutaimba. Haleluya. Tutaimba. Haleluya. Nataka nikutie moyo Mkristo mwenzangu unayepiga safari nami, safari ya kwenda mbinguni. Karibuni kanisa litanyakuliwa, tunataka kwenda kwetu. Huko kwetu hakuna korona, huko kwetu hakuna kansa, huko kwetu hakuna Ebola. Huko kwetu tutasherekea, tutakula meza moja na Bwana, atapanguza machozi yetu, machozi yangu niliyolia, vita nilivyovipigana, Bwana atasema karibu. Are you ready? Are you ready? Mbinguni tutaimba. Mbinguni tutaimba. Mbinguni tutaimba. Sitakusikia. Mbinguni tutaimba. Haleluya. Mbinguni tutaimba. Mbinguni kwa Baba. Mbinguni tutaimba. Mbinguni tutaimba. Mbinguni tutakula meza moja na Baba. Mbinguni tutaimba. Mbinguni tutaimba. Mbinguni tutaimba. Mbinguni tutaimba. Nani wameingia tena mji huu? Baba atawajibu malaika, ni wale wameshinda siku ya dunia. Tutaruka kama ndama. Mbinguni tutaimba na mbinguni tutaimba. Mbinguni tutaimba. Mbinguni tutaimba. Tambani juu yako Yesu. Wamama wanaruka juu yako Yesu. Wababa wanaruka juu yako Yesu. Watoto wanaruka juu yako. Mbinguni tutaimba. Waimbaji waliokiri dhambi zao. Mbinguni tutaimba. Mbinguni tutaimba. Mbinguni tutaimba. Muangalie jirani, mwambie nipe space, nipe space, nipe space. Oh.
watakatifu tutakapofika, Bwana atakuwa Mwambie nipe space, nipe space. huko. Tutasahau shida zote ambazo tumepitia. Mwambie nipe space. Shida hapa Kisii kuna vichawa Yesu. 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 Nataka nione vichawa Yesu. Oh Jesus. Are you ready? Are you ready? Hey, hallelujah. Hata Marekani, hata Australia, hata Ufaransa hakuna barabara ya dhahabu, lakini kwetu tutatembea. Mbona hautembei? Jifunze kutembea na swag. Mwangalie jirani yako. Sipigie Yesu makofi. Haleluya. Kwenye barabara yetu ya dhahabu. Mwangalie jirani yako. Mwambie usikose. Usikose kuingia. Siku hiyo nitamuona Nabii Murabe. Ile sasa tukiimba na malaika tunaruka. Iona mwenye haki. Okay. Mungu ni mwaminifu. Akiongea Yesu aongee kwa maisha yako leo. Ukifika nyumbani watu wakushangae, watu waseme mbona umeng'aa, haujawahi kuwa hivi. Yesu aongee. Afanye nini? Tuanzie vizuri baba. Yeah. Inua mziki juu kabisa, sijasikia. Aha. Kwa mzee hapa, chukua sadaka nzuri, leta kwa miguu yake. Si kwangu, si mbele ya baba. Mbona unashangaa? Amekuombea mwaka mzima. Si mwaka mzima. Kimbia guza kibeti, leta sadaka kwa miguu yake. Mwangalie jirani, mwambie wacha zako. Mwambie leta sadaka kwa baba. Tunamkaribisha baba mbele. Huu wimbo ni wako na watoto wetu na watoto wako. Bwana asifiwe sana. Tunataka, si kila mtu anataka abariki baba. Watu wenye kwa matenti, uliza aliye ndani ya tenti, ni wakati wa kumbariki baba mwaka mzima. Amekuwa wangapi baba amekuwa wa baraka kwa? Uchukue sadaka na urudi hapa. Kama umekaa usimame huko kwa tent. Nataka nione watoto wa nyumba hii. Hii ni sijui kama alikupea envelope, hiyo ni nyingine. Hii ni Solomon mfalme wa Ama. Si tunambariki. Uko tayari? Chukua sadaka. Mimi nakungoja hapa, ukirudi tunaanza wimbo. Usifikirie unaenda ka. Kuna wengine wameenda moja kwa moja. Chukua sadaka. Chukua sadaka nzuri. Njoo kwa miguu ya baba, na kama uko hapa tayari anza kuileta kwa miguu ya baba. Gusa tu kiatu chake. Sema baba, mwaka huu nachukua neema kutoka kwako. Kuja na sadaka nzuri. Sio sadaka ya hohe hahe.
na nimeassume mtakuwa wengi mnaweza ninyang'anya kiatu, ndio maana nimesonga nyuma. Amen. Wimbo ukianza tu, lakini hapa nikileta kiatu hapa karibu, na kama maafisa wako watu wataumia hapa. Hiki kiatu nimekiombea siku nyingi, kwa hiyo sikutaka kiguswe mpaka mwisho wa mwezi huu. Sio kiatu cha rais. Halo? Naona hata nikileta karibu hivi, mtaenda tu. Saidia watu hapo. Hivi tusaidia huko tafadhali watoto saidia. Sio kiatu. Ndio maana nimewapa kidogo nasema egekoro to kiane. Egekoro to kiande. Lakini hata hivyo nitaomba tu, nitasimama hapa karibu, wewe utaweka sadaka yako kwa hiyo miguu. Sikutaka kufanya mambo mengi, na sijui hiyo siri umeitoa wapi, na hatakuwa na wewe. Amen. Nimesimama hapa karibu, utaiweka tu sadaka hapa karibu. Naomba pastor. Amen. Sadaka ya kumbariki baba. Daudi kasema ilikuwa kijana sasa ni mzee. Daudi kasema ilikuwa kijana sasa ni mzee. Sijawahi ona mwenye yake ameachwa mimi, wala watoto wake kuombaomba mikate barabarani. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake wanadamu. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake, si kama wanadamu. Akiongea Yesu ameongea. Yes. Akikuahidia kitu baba ameahidi na ujasiria. Atatenda kwa wakati wake yoyo. Ninamuita Bwana wa amani. Ninamuita mfalme wa amani Bwana. Ndiyo maana mimi ninaimba kwa sababu ya amani. Ni uwezo gani unaompinga Yesu? Uwezo gani? Kuja ukisherekea. Kwa yote wewe ni mwema. Kwa yote umenitendea mimi nasema wewe ni mwema. Tunaimba mfalme wa amani. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema Bwana wangu. Hallelujah. Matendo yako yashangaza dunia. Hallelujah. Usilie wewe. Usilie, Bwana anakujua ndugu yangu. Amesikia kilio chako wewe mama. Unalia nini kwa wanadamu mama yangu? Wanadamu hawatakusaidia na kitu. Wanadamu hawatakuwezesha kwa kitu chochote wewe. Tunaye mmoja anaipanguza machozi ya watu wake. Ni yule mfalme wa amani. Ni yule aliyesema yote imekwisha. Mambo unayoyapitia ni yeye anayeyaona. Anajua shida yako mama yangu. Anajua magumu yako baba yangu.
Ukiwa na shida usiende kwa waganga wa dunia. Ukiwa na magumu usiende kwa wafumu. Jamani, utamwita nani? Muite mfalme wa amani, yeye anajibu maombi. Muite mfalme wa amani, yeye anajibu maombi. Uwezo gani? Ni uwezo gani unaompinga Baba? Uwezo gani? Uwezo gani? Uwezo gani? Mfalme wa amani, Bwana, wewe ni mwema Baba. Oh, sitasahau wema wako kwangu. Oh, uinuliwe Bwana. Tunaimba mfalme wa amani. Ni mwema. Mfalme wa amani wewe. Mwanzo na mwisho hakuna mwingine. Ni wewe tunaimba kila siku. Bwana wangu wewe. Haleluya Baba yo. Mfalme wa amani, uinuliwe mchana wa leo. Yale unayokwenda tenda kispisha sangaza Kenya nzima. Wanaotaka harusi mwaka ujao fanyeni harusi. Wanaotaka watoto pokea watoto kwa jina la Yesu. Ni wewe Bwana wa amani ya Kenya. Ni wewe Bwana wa amani ya Afrika. Amerika wanalia amani. Tunawe Bwana mfalme wa amani. Oh. Tunawe Bwana mfalme wa amani. Ye. Hakuna kitu kile kinachokushinda Bwana. Mfalme wa amani. Wewe ni mwema Baba. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Tunaimba mfalme wa amani. Usilie wewe, usilie, Bwana anakujua ndugu yangu. Amesikia kilio chako wewe mama. Unalia nini kwa wanadamu mama yangu? Wanadamu hawatakusaidia na kitu. Wanadamu hawatakuwezesha kwa kitu chochote. Hawa uchochezi kwa ana kila siku. Wala si kitunguu hapatikani sokoni. Usipotunza wakwako. Nimemuona akinitendea mimi. Nimemuona akinitendea. Nimemuona akikuinua wewe. Akikuinua. Nimemuona ana mawazo mazuri juu yako, usife moyo. Nimemuona akikutendea. Nahisi baraka zako zinakuja njiani, usikate tamaa wewe.
anakuja na malipo mikononi ya maombi umeomba. Tumwambie Yesu anatenda, Yesu anatenda, anatenda, anatenda kwa ukubwa. Yesu anatenda, anatenda, anatenda kwa ukubwa. Yesu, Yesu analipanga vizuri, analipanga vizuri, analipanga vizuri. Yesu si kwake hakuna gacha bure, hakuna gacha bure, ni mlipaji mzuri. Yesu, haleluya Baba. Ndugu yangu, shikilia Yesu, usimwache Yesu, usimwache Yesu. Mwisho wa siku Farao atasema uondoke tu. Hata Farao kushikiaje, hata magumu wacha tu, naona kicheko kina. Haleluya Baba, shikilia tu Yesu, usimwache, ngangania hapo. Haleluya kabisa, una jibu linakuja. Nimemuona akikutetea wewe, akikutetea. Nimemuona maadui wamefunga midomo kwa yale amekutendea wewe. Haleluya. Nimemuona anakuinua toka chini, watu wote wanashangaa wewe. Nimemuona anakupa mtoto tasa, miaka mingi sana hujazaa. Haleluya. Nimeona muujiza ule unakuja, usikate tamaa, omba, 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 omba. Tumwambie Yesu afanye nini. Yesu anatenda, Yesu anatenda. Bose wangu mzuri, Yesu anatenda. Yesu, bose wangu, Yesu anatenda. Unanipea mazuri Yesu, kuinuliwa kwangu ni wewe. Mahali nilipo unapajua, na mahali unanipeleka ni wewe, unajua tena. Sitakoma kuomba mimi, nitaomba asubuhi, mchana, jioni, mpaka nione muujiza. Anatenda, anatenda, unalipanga vizuri Yesu, Yesu. Mabosi wa dunia wengine ni makora tu, hawalipangi kama wewe. Unangatania mtu Yesu, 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 Yesu bosi mzuri, Yesu rafiki mzuri, unatunganga machozi Yesu wangu. Na kwa mimi leo sikuachi, bosi mzuri. Anatendaka Yesu. Haleluya. Ndugu yangu usife moyo, Yesu anakwenda kukutendea. Namuona, nahisi baraka zako zinakuja, nahisi Mungu ana mpango mzuri na wewe. Vumilia tu kwa yale unayopitia, vumilia tu. Haleluya, haleluya. Nimemuona akinitenda. Jamani, si Solomon apumzike kidogo? Si amejaribu? Yaani ni kujaribu ama amefanya? Hebu nione mikono ya watu ambao wamebarikiwa. Sidhani kama nitakuwa na mambo mengi. Ninatuma maneno matatu na naongojea watu waendaende, ndio at least watu wapaki wachache. Maana Waswahili wanasema usimwage mtama kwenye kuku. Watu wafumilie. Sasa watu wapumzike kidogo, wale mko hapa juu, isipokuwa Mwebrania peke yake. Tulimshangilia Mwebrania, sasa nataka tusalimie, atupe salamu na maneno mawili matatu. Naona ako list kubwa sana. Na his microphone leo tutafanyia hapa sasa.
Sawa, karibu sana. Hebu nione mikono. Na msichoke, tuko fasting ya kumaliza mwaka. Hebu nione mikono kabisa ya kukaribisha Mwibrani. Makofi, shangwe na vigeregere. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wana Gospel Embassy mumechoka. God is good and all the time. Thank you so much. Asante sana. Oinero kurukumu ibera ningumu ibumore. Asante. Tunashukuru sana mtumishi wa Mungu pastor. Unajua pastor tumetembea na yeye miaka saini kama 15 20 Yes. Na Mungu amekuwa mwaminifu kwetu. Tumeona mkono wa Bwana umbali huu. Watumishi wa Mungu wale ambao mmetoka nchi ya Kenya wakiongozwa na ndugu Solomon, sister yetu Sara na wageni wote wale waimbaji ambao wametoka Nairobi, tunasema karibu nyumbani. Hapa Gospel Embassy hivyo ndio tumekuwa tukifanya hiyo miaka yote. Na Mungu amekuwa akituinua kutoka kiwango kingine kwenda kingine. Wale ambao mlikuwa huku last year, you can bear witness. Mtumishi wa Mungu alinena hapa kwa haya madhabahu akasema mwaka wa 2022 utakuwa mgumu sana, lakini hautakuwa mgumu kwa wale watu ambao walikanyaga uwanja huu. Na kwa kweli tunaamini ya kwamba wale ambao mlikuwa last year na wale ambao mko hapa saa hii, you can bear witness ya kwamba Mungu amesimama na sisi. Mwaka wa 2022 tumeushinda katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ambaye amesimama hapa, I'm a living testimony. Just the other week, kwa ofisi yetu, we lost one colleague. Watu walikula chakula mbaya. Na watu wengi sana walikula hicho chakula. I was there. By the grace of God, we survived. We thank God. We thank God. Ukiona, unajua, mama amekuja hapa akapeana testimony. Akasema kwamba alikuja huku, hasa amerudi na watoto. Umeelewa nini? Nimerudi hapa, I'm still living. Na mshukuru Mungu. Haikuwa rahisi, ni mkono wake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, sasa kuna waimbaji wako hapa wengi sana, ningependa tuwapatie nafasi na wao. Unajua tumetoka international, wacha turudi local kidogo and then tutarudi international. Ama iko sawa hapo? Iko sawa? Iko sawa? Emwaro sire bana gosenyangi. Bali saidi enkorengo igonye mora mona inje. Very good, thank you. Ruguru korango igonye mora mona inje. Ndoje moyo muri. Anye mule moyo korango iga. Very good, thank you so much. Sasa kuna jamaa ambaye anaitwa Deno Mpole. Unajua Deno Mpole? Deno Mpole kuna wimbo ameimba agotebanga na maisongoreteki amaisonkoba. Hii 2023 kuna watu wengi sana ambao wanaweza kuzudia mabaya, lakini ayoba maisha tiganya saa shughuli kama na barogo. Are you ready for Deno Mpole? Are you ready for Deno Mpole? Aya DJ, kama kuna kazi ya Deno Mpole tafadhali uweke hapo hivyo. Alafu Molly, are you there? Molly. Kama kuna dada ambaye Mungu amemtoa mbali ni Molly. Huyu msichana alikuwa hali ya Solomon. Kuna msichana anaitwa Molly ako kwa wheelchair. Huyo msichana Mungu amemtoa mbali sana. Ile testimony ambayo umepeana ni kama na yake kabisa. Mungu amemtoa mbali. Na naamini kwamba vile tunaendelea kukanyaga katika haya madhabahu, Mungu anaendelea kutuinua kwa kiwango kingine. Are you ready? DJ, you are ready? Solomon? Deno Mpole? Very good. Hawa DJ kidogo. Hallelujah. Bwana asifiwe. Punga mkono wane kwa jina la Yesu. Kwa sababu ya muda, wacha na wabariki na wanaosema maisha. Tulikuwa tunaimba Swahili, wacha na mimi nimbe Kisii kidogo. DJ lipo wimbo kwa majina ni Deno Mpole. Tubarikiwe. Nipe shauri licho. Emerobello ya tatanero Boko lukwa kukula boko luka soro dengora Itini Yukalinga wapna kororwa muna wato
muntuzi abura kumukwana mubi baba amaisa ayira nukugamba baba amaisa tukwana ingana yaya bamaisa tukwana ingana muntu bamaisa wapikobira shoshamon imotoka baka utara moyo koraiga ebo watenda mwamubono koraiga iwa oyigira mangana eko bajara moberoyo oyigira mangana eko bajara moberoyo konanga bange baitoe kobata maute konanga omusajja kobata maute tukwana ingana na muntu yayaye ayakira tata turwaniri amagana tukuiwa musajja tukumeraye amagana tukuiwa niba tukumeraye amagana bagutukwanira niba tukumeraye asenge nsorengere igora ito muntu asenge nsorengere igora ito muntu chikorisha igora bamaisotera musanyone bamaiso emeroberio ya tata nero monye numanyiti emeroberio ya tata nero monye numanyiti onye toyomoro yimokyokoboko buyaiga onye waikiro mwaka oyo namabera yesu bamuremo tusibubakabanga bamwanye yosebwagakira akaba amaiso ekerenjala yata akayetagulire ndagera akanyona mumulomu abole nerega afanawe bamaiso abula kubucungirira bamaiso singitumba kumanya amabia maridadi kabisa. Asante sana Neno Pole, asante sana, thank you so much, asante, very good. Yani nga baha maiso bali bonse bawochaite. Muli, are you ready Muli? Muli uko tayari? Very good, thank you so much Muli, karibu sana. Alafu Muli akiendelea, tuko na Princess Millie. Princess Millie yako wapi? Inua mkono juu. Princess, where is Princess? Princess, come here. Come, Princess. Ako wapi Princess? Princess Millie, where are you? Ndio huyu. Maridadi. Kuna mtoto mwingine pale. Kuna mtoto mwingine yule ambaye anaimbanga sana, ako wapi? Very good. Princess, karibu sana. Very good. Kazi yako iko pale? Asante sana. Molly, you can yeah, from there I think you, that's good. DJ, tupatie kazi ya Molly. Tupatie kazi ya Molly, DJ. Alafu kazi ya Princess ikuwe standby. Yes. Alafu tafadhali usifanye makosa ya kutoka, kwa sababu unajua hii miaka yote I've been a beneficiary ya maneno ambayo pastor anaongea kwetu sisi tukianza mwaka. Don't make a mistake of walking out, because yale maneno ambayo pastor anaongea hapa leo yamekuwa yakinipeleka hii miaka yote. I'm a living testimony of what the man of God has changed many lives, and I'm a living testimony. Nikisimama mbele yenu najua kwamba Mungu amenitendea. Naamini kwamba Mungu amenitendea, na wewe pia kama umeamini ya kwamba mwaka ambao unakuja 2023 yale maneno ambayo pastor anaenda kuongea itabadilisha maisha yako. So don't make any mistake of walking out. Usifanye kosa lolote la kutoka, kwa sababu tungependa sana kusikia kutoka kwa mtumishi wa Mungu akitunenea mambo mazuri ya mwaka wa 2023. DJ, are you ready? Kazi ya Molly iko tayari? Bado? Haya, DJ. DJ,
Kazi iko sawa? Aya, uko na kazi ya princess? Ya princess iko sawa? Aya, nipatie kazi ya princess as we try to set up ya Molly. Yes, nipatie ya princess. Princess come. Princess uko sawa ama gani? Jmo namesake. Jmo uko sawa? Ni gani uko tayari? Molly, thank you so much Molly. Thank you.